Sisi sote ni abiria twasafiri, hakika tuwapitaji duniani. Sisi sote ni abiria twasafiri, hakika tuwapitaji duniani. Na dereva ni Yesu, na dereva wetu ni Yesu Kristo. Na dereva ni Yesu, na dereva wetu ni Yesu Kristo. Katika safari yangu ya shida, niongoze Bwana nifike salama. Najua ya kwamba safari ni ndefu, Bwana niongoze nipate kufika. Sisi sote ni abiria twasafiri, hakika tuwapitaji duniani. Sisi sote ni abiria twasafiri, hakika tuwapitaji duniani. Na dereva ni Yesu, na dereva wetu ni Yesu Kristo. Na dereva ni Yesu, na dereva wetu ni Yesu Kristo. Adui zangu Mungu wananiwinda, na kila mbinu za kuniangamiza. Bwana nifiche wasije kunipata, unitoe katika mikono yao. Sisi sote ni abiria twasafiri, hakika tuwapitaji duniani. Sisi sote ni abiria twasafiri, hakika tuwapitaji duniani. Na dereva ni Yesu, na dereva wetu ni Yesu Kristo. Na dereva ni Yesu, na dereva wetu ni Yesu Kristo. Najua kwamba kuishi kwangu ni Kristo, na hata kufa kwangu ni faida. Mimi ni mtu aliyeteseka kwa fimbo ya ghadhabu ya Mungu. Sisi sote ni abiria twasafiri, hakika tuwapitaji duniani. Sisi sote ni
sisi sote ni abiria twasafiri, hakika tuwapitaji duniani. Sisi sote ni abiria twasafiri, hakika tuwapitaji duniani. Na dereva ni Yesu, na dereva wetu ni Yesu Kristo. Na dereva ni Yesu, na dereva wetu ni Yesu Kristo. Ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda wewe milele na milele. Bwana nitakutukuza, pokea sifa zangu Bwana zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda wewe milele na milele. Bwana nitakutukuza, pokea sifa zangu Bwana zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Katika makusanyiko nitaziimba zaburi, nitazitangaza sifa zako daima milele. Kwenye madhabahu yako nitaitoa sadaka ile ya kukupendeza, e Mungu Muumba wangu. Ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda wewe milele na milele. Bwana nitakutukuza, pokea sifa zangu Bwana zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Umenitendea mengi, mema yasiyo idadi. Ninakushukuru Bwana, e Baba Muumba wangu. Nikiyakumbuka yote, machozi yalimwagika, ni machozi ya furaha, ni machozi ya upendo. Ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda wewe milele na milele. Bwana nitakutukuza, pokea sifa zangu Bwana zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda wewe milele na milele. Bwana nitakutukuza, pokea sifa zangu Bwana zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Usiniache Bwana, na wala usinitupe. Ukinitupa wewe, nani ataniokota? Niwe msitiri wangu katika dunia hii, dunia yenye mateso na yenye mahangaiko. Ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda wewe milele na milele. Bwana nitakutukuza, pokea sifa zangu Bwana zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda wewe milele na milele. Bwana nitakutukuza, pokea sifa zangu Bwana zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu.
itamere ndangele benjeni mairanele Elani maroke amagana amayo Omoni rotebire Nasayo tebire Elani maroke amagana amayo Odana kororo Ndangele benjeni maitamere Ndangele benjeni mairanele Elani maroke amagana amayo Omoni rotebire Elani maroke amagana amayo Odana kororo Vijana yao murangiri tata Jeno burwaye motevya manene Erena mabuwe, erena mawene Tata apia watema Ndangelero, ndangelero Benjeni maitamere Ndangelero, benjeni mairanere Elani maroke amagana amaya Omone na tebire, nasayo tebire Elani maroke amagana amaya Odana kororo Tika kichosi musame nyasae Okumu kamabya musama monene Omasa masuko Orangele tata Orengele boyao Orangele tata Ndangele benjeni maitamere Ndangele benjeni mairanele Elani maroke amagana amaya Omoni rotebire Nasayo tebire Elani maroke amagana amaya Odana kororo Muri tata muri nasae Akoyo tata muri yo monene Orangele tata erena bakanya Omonene digare yange Orangele reno Ndangele benjeni maitamere Ndangele benjeni mairanele Elani maroke amagana amaya Omone na tebire, nasayo tebire Elani maroke amagana amaya Odana kororo Mama watata kikoli ya mwenge Na watole na kowa kwe Natani na kwenwa Aye marangele Omondele nila watema Ndangele rero Ndangele benjeni maitamere Ndangele benjeni mairanele Elani maroke amagana amaya Omone na tebire, nasayo tebire Elani maroke amagana amaya Odana kororo Ndangele benjeni maitamere Ndangele benjeni mairanele Elani maroke amagana amaya Omone na tebire, nasayo tebire
popote nami nitakwenda haraka. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo. Ninyongee mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeyaacha yote najikabidhi kwako. Unitume popote nami nitakwenda haraka. Nilitazama moyo wako mwanangu, hata kabla hujazaliwa nilikutambua. Nilikuteua mapema kati ya ndugu zako, uwe kuhani wangu mimi, kuhani mkuu. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo. Ninyongee mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeyaacha yote najikabidhi kwako. Unitume popote nami nitakwenda haraka. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo. Ninyongee mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeyaacha yote najikabidhi kwako. Unitume popote nami nitakwenda haraka. Shamba lake Bwana ni kubwa na mavuno ni mengi, wavunaji ndio wachache. Nitakwenda mimi na kuomba sana, e Bwana, tupeleke shambani tukavune mavuno yote yaliyo tayari. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo. Ninyongee mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeyaacha yote najikabidhi kwako. Unitume popote nami nitakwenda haraka. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo. Ninyongee mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeyaacha yote najikabidhi kwako. Unitume popote nami nitakwenda haraka. Uwe nami siku kwa siku, wala usiniache.
wote njooni tuingie. Wamama wote njoo kwake Muumba. Twakaribishwa wote njooni tuingie. Nyumbani mwake, nyumbani mwake, nyumbani mwake. Sisi tunalishwa Nyumbani mwake, tunaburudika na raha tele. nyumbani mwake, nyumbani mwake. Sisi tunalishwa Nyumbani mwake. tunaburudika. Vijana wote njoo kwake Muumba. Twakaribishwa wote njooni tuingie. Watoto wote njoo kwake Muumba. Twakaribishwa wote njooni tuingie. Nyumbani mwake, Na raha tele. nyumbani mwake, nyumbani mwake. Sisi tunalishwa Nyumbani mwake, tunaburudika nyumbani mwake, na raha tele. nyumbani mwake, nyumbani mwake. Sisi tunalishwa Nyumbani mwake. tunaburudika. Mapadri wote njoo kwake Muumba. Twakaribishwa wote njooni tuingie. Watawa wote njoo kwake Muumba. Twakaribishwa wote njooni tuingie. Nyumbani mwake, Na raha tele. nyumbani mwake, nyumbani mwake. Sisi tunalishwa Nyumbani mwake, tunaburudika nyumbani mwake, na raha tele. nyumbani mwake, nyumbani mwake. Sisi tunalishwa Nyumbani mwake. tunaburudika. Wafungwa wote njoo kwake Muumba. Twakaribishwa wote njooni tuingie. Wanyonge wote njoo kwake Muumba. Twakaribishwa wote njooni tuingie. Nyumbani mwake, Na raha tele. nyumbani mwake, nyumbani mwake. Sisi tunalishwa Nyumbani mwake, tunaburudika nyumbani mwake, na raha tele. nyumbani mwake, nyumbani mwake. Sisi tunalishwa Nyumbani mwake. tunaburudika. Na waimbaji njoo kwake Muumba. Twakaribishwa wote njooni tuingie. Wagonjwa wote njoo kwake Muumba. Twakaribishwa wote njooni tuingie. Nyumbani mwake, Na raha tele. nyumbani mwake, nyumbani mwake. Sisi tunalishwa Nyumbani mwake, tunaburudika nyumbani mwake, na raha tele. nyumbani mwake, nyumbani mwake. Sisi tunalishwa Nyumbani mwake. tunaburudika.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, mwendo nimeumaliza, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya haki. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sasa na mimi nao wakati wangu wa kufariki kwangu nao umefika. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ataniokoa na kila neno baya, hata nikufikie ufalme wa mbingu. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nami nitaishi kwake Baba milele, tena nikimwimbia Mungu haleluya. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Asili ya Tata, nili Umwana, nili Mungu Mtakatifu. Amina. Tatu Ntorobo.
Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Joseph uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Raha ya milele umpe Joseph, Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina. Mungu ni mwema. Hata tukiwa kwa mazishi, Mungu ni mwema, kwa sababu ndiye aliyemuumba Joseph na ndiye amemwita. Hakuna siku Mungu atabadilika awe tena mwingine. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa maisha ya Joseph. Sasa amemwita kwake katika ibada hii takatifu. Tunaomba apumzike kwa amani. Mungu ampokee katika uzima wake wa milele, aifariji familia yake, watoto wake na wote waliomtambua kwa kazi yake na mema yote aliyoyatenda. Karibu kwa ibada. Chakutwa chakiri baada gani tokorenda asesara. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwana alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Joseph aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amen.
Ogosoma kurwaseri rubari tanga ni ya Paulo bakiase abakorinto Kisii kumi na gatano mstari 12 goikoyo 15 na kabere oyibuya mirongo 32 goikoyo ya mirongo 33 ogosoma bono ya Kristo randi wasemule kuna nabo getuko rwasaba kule na kienda abanda asemule bagotebanga kubokirukwa bakure tikori kolendanya kubokirukwa bakure tikori yali Kristo nera tabogetiye nendanya Kristo tabogetiye iraliyo korandi bwito no kwabusa no kwege na kwaino no kwabusa naintwe birolio twararekanire kwa biroli by'oburimo ba Nyasaye ekiagera twatebeteng'a Nyasaye niga abogetie Kristo oyo lirolio tamubogetie onya abakure tibakobokire inakionya abakure tibakobokire irolio Kristo nere tabogetie naonya Kristo tabogetie okwegena gwitu no kwabusa ni wamule no nyambo na sebye ino anya na sengenje ya mwanya bantu nkarwana n'ekintu ali Efeso inkiera ngwenere anya abakure tibakoboka tigatolie na konywa ekiagera onkyo ngatoku timonga ineka egosoliembe nige wosalia chingencho chingia engana ya Nyasaye toro wakasoro Omonguru abe nainwe ogasoma kwa Evanjili Mtakatifu mnayaligetwe na Yohana. Yohana egesiri ya 5 tuchakira umustari we 45 ekene nabatebirie ero yonyegene tenche nale n'obugima bwakale na kale inche n'omugati bw'obugima kisokoro kyeino kyaliete mana aseroro nabarabo bagakwa oyo noro omugati kiri korwa igoro nga muntu nde bwensi orayorie tagukwa inche n'omugati bw'obugima oyo igete korwa igoro muntu kara ali omugati oyo nabe moyo goika kale na kale n'omugati ndarwenche asenye nchi y'obugima bwense no muberone abayahudi bakamirania barabwase barabwo bakabora na kyo muntu yaranyale goto muberoye toyolie Yesu akabatebya ekene nabatebirie mutali etyo muberoye omwana omwanya bantu nakonywa manyingae timuli n'obugima imeyeino oyo kolyo muberone na kunywa manyingane nali n'obugima bwakale na kale na inche nimobokie asili tuko yomayo Evanjili y'omonguru Kristo atoniwe
Nyasaye n'omuya chinga kichonsi twachire ase kenyoreke kya gotinyangu yuko nachitaka sana kana ngo semeni Saint Patronio no toka na irentanga na tare so ase kenyoreke na wototale tepaka wo mugako yore ngo mugambi ya Joseph Ntorobo bono Nyasaye umurangiri uchire asali asawete no moyo yo wetu moyo yatorwete ndayanyina osaseise umubero wetu amanyinga mibere tobwate na ire kurwenda ya mama so omoyo noro yo that's all moyo kero chire umubero wetu ase mama okobabuna umote unekerogo ngo kwana ke koiguke so bono boma kumanga mwanya bantu kirikirweta ase mwanya bantu ngokere igo kere no buso so twatigirwe umubere lakini umubere yo Nyasaye tari kuyotika ekyagera siki ase baptismo na batise tu na Paulo ase agototebinga umubere batisire uyune karu yango Nyasaye so ekaru ya Nyasaye tiri gutiguna yaba yarweta senda ya mama yaya na kionye watege rogotero ogo togo somo gutangani oko ereso kuboki wakwa bakure igo mubero ituri gutigwa wikoboki wonchoru obe umubere bwobonene buna Nyasaye buna Yesu Kristo abuge tumubero nonyaba tumubaye besiekirete nyumba ime ogaeta chinyasimo gaswa nyumba so mubere bwobonene otali gokunaide otali korwara otali kota mebere mama toete tugakina tura abana totererete buya wanyorana mebere yo wokina gote ogochaka kwabura wakina gote neine hogo ikemyaka yete ndo kwaso akurigere nani kisokoro cyaso akorangire kimiyoro cyaro linse ngere ndo cyaso akurigere cyase kisokoro cyo kandi tugiye umuntu oso abutarire nyimbo oso akogenda iga aseni njonga nabo bumubo ngore nabo watonge tukibyo byetasema nabo kiri so ama kweli neke biserero netayo oya maederi tanga ni ngonya gokwasa to so igo to koya manya neke biserero igari kibisere kyara ntwanya gukko yakabere gari kibisero ntoma itia bakule ibawe naende gari kibisere kyara igagocha mubasoka toma itinyo gukko na yogo kwera ikigego goita naende ngasyogo kukora sasa kifo ni fumbo kwa sababu hatujawahi kufa tena ni fumbo kwa sababu hatujui wale waliokufa wanaenda wapi. Ni imani tu tuko nayo. There is no scientific proof that the soul goes somewhere. So you cannot prove scientifically. So it is a matter of faith. Ni imani tu tuko nayo ati watu wamekufa huenda mahali fulani. Lakini hakuna vile tutakavyo sema kweli tunajua wanaenda mahali fulani. Tena ni fumbo kwa sababu inakuja ghafla. Itakuja hata mtu ataweza kufa mkiwa mmekaa hapa. Mtu atakufa accident. Mtu atakufa moto. Nyonyeno yondole koragera na ba matako mongenta igo enyameso ya moyo lyo mubwo kwa yana otukutachita chomurigere tyo chikokomontu mogongo ogenda abantu barigereti gege na bagenda yondo tereri oguroche ime ogenda yondole kunyoma rurara igorara nyinyi oyonde na bakorara chitoro emekiate kabate na flat clothing karara chitoro rara iga ndorara igogenda mambia ndo wako chigutura kifo ni fumbo ngoto kuibisa kurwa seke asama kweli so ama kweli ngentoki abantu abange bayatewe ama kweli no weatanana kwa moyo lyo rweta asinya sai kurwo mubiri inkiyeko erango kwana igwete ngwe yati omoyo uri meyane rusyo moyo manya komanyanga useni ati bunangwe yati aswa nyonye bali kwanje tutose nyono mongi nyono mwana bona iga norera ta
kunyara korra ikyobo korai nabo kubero yoligiretiwa no gamba kunali mwale kugamba ta kugamba ikiara kiliki ale kogera kwane kiarweta sinya sai yakore ntokieke yachi bon eyikoro kwa ogokukomobere ekoro kungangaki ogokukomobere ekero moyo okorwa somobere omobere okone ntokieke okure lakini taliyo moyo yokwa ndo gokukonde nkororo ndo kuna kugokokobe ekero monto a moyo obuyatana na korwa sinya sai okuno gokukonde okobe pi nando gogokorera chianamu amakweli y'emyaka yonse ngakyo moyo uyatana na kurwa senya sai ekerogo kore kebe igobono nonya tokorera Joseph okule mbale tokwete gitore moyo tole ne kebe nande tutara ungama ntoli na nyasaye tuyat ekeroli ne kebe kenene toli na nema tali bego mwasome tuwe sonya toli ne nema igo toli na nyasaye igobono nyonye tokorera na Joseph araherera nayo nyekwaje kuitibe bia in fact Joseph tali gokora ke basale bona yeye afanyi dhambi mwenye akona dhambi ni kifo ya moyo kwa sababu yeye amejitenganisha na Mungu na kifo ya Joseph ni mwili wake umejitenganisha na roho. Lakini kifo mbaya ni wakati mtu anajitenganisha, roho ya mtu inajitenganisha na Mungu. Na hapo ni wakati umetenda dhambi. Sasa tumeungana hapa tunashangaa Joseph amekufa. Na ili hali sisi tuko na dhambi ya fitina, kisirani, wizi, chuki, uchawi na mambo yote ya dhambi. Sisi ndio tumekufa, tunanuka dhambi. Sasa tukitubu ndio tunafufuka. Hivyo ukilia na ukijua wewe ni mchawi, ililie. Ilia ndo wako ngiokolera tawa itekwerera na akoro. So twegenire na Joseph wa soda ekayayo gokwa iga kwetu mubere bwoka takwetyo moyo. Nga nabora nyole ba kwante na Yesu ayo kumwaliye tu musasiroti akamwali gani asensa yayo mai. Mwaliye tu musasiroti mwaligete umusasiroti no mama ite family mwaligete umusasiroti ono tweti nyama ligale Joseph wanita kweti na senya sale ikiara ne aliganiti bakenga kiyaye yo moyo igobona abantu tukwete n'abanyabibe ababale moyo Joseph asale bona iga tago kolekebe inche tuatigaire to kolekebe Joseph tago kunaende injenaye inje togo chabuko naende boneke asekale kebisero toma itikiro cha wita na yocha gokwera uzochi koibiri tobya abandi bakugori mo oku uzobo chikoroga obu atosambwe oku ono tumanye tinga itocha gokwera ntokuna Joseph musasiro tinato kanga na atwaligani tuiti bibi to nyonye pasta to kanga tuitie nonye no tu abosere na chato kanga to matenga gaki nyabere gaki erinde tin kwa makweli yo buyatana na Nyasaye tincha kubiso Ntorobo usibwa Nyasaye asete anama sumulero otakwera bono amakweli kuna moigwete igaleta twe na amakweli y'umubere igaleta twe na Adamu na Hawa bakalentu osalibwa bono abantu bayibule tubabe no moyo we myaka yonse ekabanga abantu bale no moyo igoba no bachaka komenya wachakire gukwa bono no celebrate a party day oinyora go celebrate na death day yao chivitati ngwatamaye abere to go ponye ko ibole so monto taibo irita akarento kire party death day te kobororo onye party day ja akarento kire ndarengo nakie ko eranga abantu uno mongina iriri atete omwana iboyo the same way nabangina bagukura okorire ntokie ki so nakiba hotenga from the womb to tomb okorwenda wechiembe ngogera tamangana yo akaba ekebege tangani oguyatana na Nyasaye korwa asekebege tangani giadamu nawa obo taigwera
So ekababu na ne virus ya corona onde bwensi bono otukunya gutambukira nieke ama kweli ya virus yeyo asekero buno kuibome virus ino erime yao. So kuna abantu bakwirira ate party day rimo kunya gutenge party day ege toke bwate tininki ani buno kunya basara kure tiki party day chi nyinge namba kweli buno kuna okare tokiege buno kuikange lakini nyano mwana na babo kugo buno bwa celebrate ile party day manyana makweli na akale tokiege ayo kunyora igo gogo kanyeka. In fact, to walk and you walk out. Oku mwanja, na ndo kule tokie. Umusike paka okuko. Because no manyanga, uno kuga, una chinguru echego tiaza naba. Itu kondi cherike. Nonye ne suti oja kubeke rotari kwa choranga, ne yenda gitu. Nonye ne gari okuli ni rotari kwa tewa, ne yenda kwa tokie. Ekike ko korro bigete ngaki yankanye ebigo tibiane eso uri party de yale ngo na makweli na karo chise chingo sari kurwane y'umurugione ndali ko mwanja bongo kwa onya gotera nga abasacha bayiboire nseye lakini nanya kwa ramosacha buno sona bumu mabwetu wali gomo no inyora onye koibole anelesion mo tonye te kurugorole gai ngotoje tukurugo so manyabo na makweli no ikaranse tena ne ya kwa bebe bitukawo sumario kana inchu so tumanye tindi igabantu baraha kero muntu no ari na mago amakweli aye mogu igoto kumi mono atujose vera enda aya ono ari mogu kero kuchiara mukole ira morake sasa kazi ni kwako wewe umebaki mimi na wewe mauti yanatungoja. Sasa ndivyo hivyo. Kila mtu watu wako na saa. Mimi niko na yangu, wewe uko na yako, uko na simu iko na saa. Hiyo saa ukiangalia ni wewe inakauntia masaa, sio watu wengine. Ayakunoya watenga chisa cha ile ne chia hosi ya kole toki. Unowegeta ile ekere gocha gotenena. Na ye gotenenera ebe. Ngokero muntu unowegeta okora chikire saa 9 ngochiza chia ongonya kugenda chire. Oni gechire saa 9:43 gechia ne chiarachi. Na itima tichia usanga pichigo tena. Igotuma itire gachia tigero njikire saa 9:43 ile gachia hogo sichia tigero. So bononye tuma itire gachia tigero na yukuru siriki so ngonya gokole biturutu. Otare kwancha nyano yuko sinya inenera mogo kogo kimanya sawa ile nyaso waira abandi ne chinyoma mumeta abandi no gusasiro giko na kurwanira naba Kristo nafa ibanko menya buye kera tima hitikinza ile ngachi akwanto tie anye tikira na 43 chikire ko china 44 tima hitinki wape so chitumeke buya yale masaa umepewa yatumie vizuri. Sasa kuna mtu anatumia hata sekunde imebaki kwa fitina. Hata saizi hakuna mtu anaapa. Sasa msalimia na ujui muda ngapi umebaki nao. Hivyo ni kama kufa mauti ya roho, kujitenganisha na Mungu. Tumia wakati mzuri. Nanyapia. Ono oira no onye kwagwa ko bimbe tebuo nechi daika chatika tenechinge yenda ko smile yo mwanjo mata ina tima tita ikaile kachitika. Because chiko era utaanza kulikireti mauti ni mchuku na uta nini na yochi ko korusio mwa vera ni suiti ane njora hage ni njoko le ekiara chako ntokieke. So bono lenda chisa chao. Nyasa kwa ile tichibasa kwa hera uko na bahati masaa yako yamebaki hata sekunde hiyo imebaki ili bahati yako ujiandae fema erosi buya yali gani kuna Joseph akoleta mangana familia eno era abana bae kirege ntoro chibaka bakamwanda ama chinga kichya era takahera bona chirahera masara gatarende ekihera once wakule eketabu gegosio haswa tutoche tiko sabana ki nyasaye otari kwanjonjora nekina haikina kwena chile emise ye bwate buya etali yo onchora ekina Joseph na chile
Yeye yote banga safiri Sara. Yeye aliamua maisha yake kama alitafuta mpaka padri wakati wa mwisho. Ni kuonyesha aliamua hata hiyo misa nikifa itanisaidia. Na tosoma misa 20. Na tosaba tusabe bakatolera manyinga. Onye kuyamwirete nganje no morogi naende ngo kwa morogi. Okolera manyinga ayuni bure. Hizo Sara ni bure. Sasa Sara inakuwa na faida. Onye nchine ya mwere temenye buya na ndenge itibu ya paka kerongo kwa lilo lina tosabe safari yumo ntako nyakogenda moyo ye na bago ikasemo iko ono tuboranga ntitigantiri goye bago cha konsomere misa ko kwete na bana ba ko bongo ligo nje na bango ngiri ni bono onye toko lengere ligo kiro muntu chisa je anko yarachi igo tu ibole tuto ndo bwensi ibire no mukungu oika lakini kodemo goba bukamu akabulia maswali igo kaibo no mukungu okay igo chisa chia ne chibalire igo ndo bwensi ibire ngo kwale ayecho bacho bani gotuka akabuli Yesu lakini baranya ndasuburu tigo bwa karwa ogobo buno bujya tikabukungu hata nayo chikubulia abantu ogende kaniso buli pastor na father Kingo koramya ndasinya sai igane karo gobo yabwa kubwatira ekyara abande baba tebana igongo kutole tolie tonywe nakogo onya kyara mami ngo koratole ndokie kutole sasa kuna maana gani ya maisha kama tumezaliwa na mke tunakufa si basi tukule tukunywe tufurahie kwa sababu hizi vitu hakuna pombe kwa Mungu. Hakuna pia kwa Mungu. Si nikunywe pia grade mzima nikifa nijue huko nikienda mbinguni hakuna. Na mtu alikuwa anaitwa Dr. nani Church Live alikuwa anaimba the heaven there is no beer alikuwa anapenda kuimba. Anavaa specs hivi na vitabu anakuja anaimba the heaven there is no beer Sasa tunywe tukunywe mpaka tukufe. Hapana. You know mpumbavu na wakoreni. Oli Yesu ateveti wale wasichana 5 wa pumbavu. Ndio wanasema hivyo. Wenye busara hapana, sio hivyo. Wenye busara ni kama Nikodemo. Anakuja usiku waulize, Yesu, tutafanya nini? Aliambiwa kama sio hivyo alisema Yesu. Yesu alikumbuka umezaliwa na mwanamke mwenye dhambi. Lazima utakufa. Akamwambia kama unataka kutoa hiyo laana ya kuzaliwa na mwenye dhambi kwa sababu utakufa, lazima uzaliwe mara nyingine mpya ya ndio usikufe. Hiyo ni nini? Hichi unajua si. Mwabatisa to na Yesu bose mweze. Mwabatisa te. Ono lende kitora ichanere nejaje. So Yesu akatayanga onyera hana yuko iburu no mukungu no musacha of course tari mukungu weko iburu mukungu no musacha oboko so nakia taweti Nikodemo kurusiera hana yikere ko iburu n'abanyabibe baragere iri kokwa oiko iboru eri akarenga naende yakabero bujya asama cha baptism azwa saba rumpora atana ekero tuabatisuru tuakura amonango igona soma iyo tusange no kubokiwa waye azwaya goteba siri ruberia ali abakorinto monta kubulinga ngakia bakule barabo kotengo muri byo nyonya naye nyakugusimeka teliko kwa yama yanjo kege teke ngao Joseph konyogote ono ngakiora mokorege jana. In fact, yonye gotageta abo omwe bakale ko batasusane paka arale pitali gosuka. Ono muntu ako nabo gwatageta arale ge myaka yose. Abo tagetego. Ya. Ono goikaira nabo musaya. Nkiye ko mokoraira no musaya. Goika kubunenye kego. Hekerago cha koboka mubero ya tali ago cha kobai gamo na mumoroje. Omubero gwe kaine ona Kristo. Kera ase Yohana liruberia Yohana litanga I'm not sure I was saying dia Yohana ndiro ligotebana ekero tora morora maisa sa maiso nigotora bwekane bune so igotari gocha koba buna
The only remedy of our old age is to die and resurrect. Na kipaura hao tena ekego simekwa ekere no bulime ekego cha kobokiwa ekere no butagatifu ekere no bonene ekego simeku ne kereu ekego cha koboke ekere ne chingu ekego simeku ekere limited yani ekere ne moto ekere ne emohelio ekego cha koboki ngeli na gento kieke no mohelio immortal. So we were born mortal. The medicine of mortality is to die and resurrect, then we become immortal. We will never die again. Joseph Naleraki, ero manyata huku na ile. No, muntu wate ke barua orocheni. Nche naye. Anga to kolera. Kira rando kuira na rando so kuira. Because tumanyiti munogokwa. So nakinya saa tuancheta agateba ngatingo tiga mwanya bantu nakia kogera akwete Paula atwegeri asogo somo gutangani akaboka. So Paula akobole onye koboki unkoyo ndiro nintiga korandi mpaki ebintu irusi kiaka kero mondandeka torushanga cyabo sashiroti nyine nende moiro mobere nkanga to kora mangana tekine kero konyora Yesu na bogete tigangira n'eso ekora ekyara lolyo korandi wito kubwatefa faida ekyara Kristo kweta akaboka na bali bonsi bamwegenete na barumba kolegento kiete aswa sebanchiri twasoma Yohana 6 agotebya abantu babo bamutunye toko bahochorete emegati Jizu jinyinge chikamenta emegati kamenta mambi ya enjare kabali naende bagasoa kuri Yesu akaseka unora rosiekege bantu barage chingoke amakimaya rosiekege ni orwe na abantu bagoja otangase kinyoreke chombe na nyenyire chimboli chips no chire chingoke chikarangire chiye kire chinzaga amakimokori paka yando buluji saino abantu balenga barachombo nyogoyo nari kumanya abantu manchita makima ndalese. That's why abantu bagusungirere politician tani umusasiroti because umusasiroti ngiyago kwa esio no karoje lakini arangi yago kwa ebeso chikogora gento kieke ono talinge mumwanchete politician emwanchete ki ebesa yaye mumusungirere toko bako bagento ki. So naki Yesu akabalio yakateni mate bakasoa kumogo ngahiyo ngahikirege sole pateni mate tani mokondikia oko kamunya ntitena manganani asengenjo yemegati na baete mo akorento kiye so anaki agasoa kubahereza bona oyo okoli megati mukunya koli na makima mwanje tebakamo abande muri kuchikanisa lakini amakima ras moliye toka chitikanisa Sunday wazijuma mosi tukoli yao lakini ubokima goikoba ndokie ekyahero amineti ngobe tuli ubokima aho karento kie onyere onye tobe tuli ndagira yo moyo lingana lya Nyasaye goikokwa makuli amabe dani oyo chete shakaora una shakaora abantu bakwengata bakwa tima etinga kibarengereti uchiyo kugo weitia nabora enda Nyasaye. Hona abantu akabatenga amakima ya mwanchete kwanza nabaite mama etingiri kwanza leo toletera maroi amakima toko hata makima staji ile nyingi kumbe nere kaleta chisukari nere koleta chikansa azwa tuwali toko amakima ali naende tokoleta kie keri twanchete mama ene kiucha mutoile mbele vitinye byokuliriza abuliriya ngokokolya paka kwame kumukima kabisa lakini kanisa tukieti muntu otari kuchikanza abone tokoli mubo kimara arenja because wenye kwa ngakoragera Kristo no kimata okorento ke to ina discipline no mwe wale tako mwana no musajo tachi kanza ekini chiko kora igoro so yes agasoa ko bairesa ngamakima ya nabaitenga kirma kimatare ngole mana basigete ibintu biri bare kunyo bono nche nare te context ya Gusii
Jia makima ya na chabaite. Azwa mwako yona mwate baba kamanyanga bamura iria makima tago cha komokonya. Bakarangiri musashiroti cyo mwaka mabuta na rara cha mokonya. Ndio kunoro cha gotinde kuna makima. Lakini ngia bantu mokora gakera lintu. Ama kima kere directed wechia makima. Mondo taba tizi lakini akolia makime njere mpongo taba ikina wale mo. Mondo ile tuwelete kolera lero tali Joseph. Vakti uwelete kolera mondo yuna magomba mayanda manene ekyaro kura makweli amabe. So yesa kasako batenga bona makima ya tako bakoni. Hege ntokera bakoni. Huyo kulio muberone na kunywa manyingane. Nale nobo kimabota korento kieke. Abante karwa kugoba onyamdera bali kubwate metubatenga yo no moro gyo kolia bantu oto muberona manyingao na barona obe boletinga. Kyumontara yumubere na manyingae. Inyora aramisi kuni kiakoletu. Morogo boli atarachandika kabogoli umugati. Akabatebya bwata mwensi oyonkieke. Na teto no mugati. Handa kabuli getabo gekire divai akawa gakire nyasambi yamono erenya sai onyoncho leta macha akabe divai ono oncho ile divai yabeira ma bwata mwensi monyo yenecha na lakini ke kombe kelio konyora baga babu gatere tota mura porwani sei kile kimotenga bwata mwensi monyo yenecha na ndio bantuka kunguo. Lakini fato ndio watayabwata mwenzi mmoja ana manyinga Kristo bato boro balenga bamucheka nisi ni fakto wate mumuntu bwachite chaganya nekera ara kule moise komo tiokerere na baba iseko bo ile joke montale wakarere nakie ki Joseph aliketi nyonyo lengo mugambi abali ara isiti ngobugambi nkwara bo so kikera mokonyo amanyingano Kristo yumuberoa nakia beto mu Kristo akamanya ngomugambi bwoka noe bwisipoka kiregento tiboko mukonya hono nanche nae tulegai nyonyene status chito nchigo tokonya nyonyene masomo ito tawo tokonya lero Joseph mambi nechitaito diti cha ntomaini nacho ya togego tokonya dingana lia nyasa umubere mama ngai irolio makweli tawo tokosa iroli natonya kuri eliesa yitogoto yangaite etogotenga gotare kwera kwango ndenge ndasinya sai ndingocha korugo sibwamo azwa esare liyo kokuya agotenga inkigeo ko bwoba bwa makweli ngoje koba eto gokumanyanga bibe byao konya kwa tumsifu Yesu Kristo na chile nyasai tata Yesu Kristo mwana wa Mungu wetu akale kwa mama mtakatifu wewe kanisa Maria usiona msio yako na msalaba wewe tutinde wetu wetu samaoni hiyo ya matukata wewe tukora sala kule ulinete wase kanisa soko kanisa kata Mungu ikima korona kwa ndaro na wakule na chia soma mtakatifu Kisara tulikatifu kwa mtakatifu kuswa kwende kwa umwele kwa Maria bali kile aliganita Sara chamanji bache gochogosio kwa tani ndugu na dada zangu tumombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Grazie ragazzi, sai mandiamo asenge chavere poco toere rugo isaine ase familia ya Joseph na arete go kadona go toere rugo ara ndi tiga tumoira ne ngambi amana asoro ganda kurwa kendu
ai kirai gamuyaida toko masara nande gatokora kurwaro rando bagorora kase kaya na bako buta sogo tukogo igogo gima nesao tomo mwiko machenu elinde ababute te batwara chinkwana chinyororo gwekamambia tumera twensi tosangama asogo simekati osego asongera kirani omoguru otoigo kukoigana Nyasaye ng'ambi yamono waitire yose igoro wasente esiga yoterisikiao Nyasaye itoromuya ora bari batarakumanya omonene Nyasaye itonoana bakumanyire tata baoikore bakorigereria ebireka ase omusaraba gekogera naye tata omwete byonsi Nyasaye omuya tata by'emiganda etanana bari batarabatiswa Nyasaye banyare bakumanya baonjoke babatiswe gweterasi kinguru kyao nekyo omwana Yesu omwogi gwetu nguru Atumanya Nyasaye yakuraniriye mono arikubani kyabene muhanju tumituwa twagane gidagirembia itwanya gusumuzumbu tatumanya Nyasaye sini ngane tatumanya sumuzumbu abuyenge mono itatumanya Nyasaye otirusumu wetu wese no mwako kino yagendete tatumanya Nyasaye irembe naendere bia na familia aye tatumanya Nyasaye yarani sikio ya bedo tatumanya Nyasaye na mipasho tumwe sukuti Mungu kwa ntoto tatumanya Nyasaye muro mono kwa kwa muro no wa la seka ugi muro Doria la to mono kwa mara torali tosa wala tu milioni family na rotu Mungu kwa machenu na rotora imo na la tu na rotu ni nuku na waito era tu mane Mungu no moro waitani ndio bia sene ncho watu raile chila kichonsi esa mwaga karare te mpaka ndero atu mwetu eleni na watu erugwa erugwa Mwenye kuna kero ya omuntu. Ituna ala pamenya kumenya tena. Bisa jeito ngane chile. Bia serionsi. Ale toraya sekini zikilalete. Nyangi aye ngale oro botaru na ko motohere. Sabera ya mo do na taso. Mo goran to to. Tikatobolie babo itsobi na Maria nyare gotsabiranya ase omwana masobe Maria waitire nema Mungu nana wanyamleso kuwa kunguzi Yesu mwana Yesu Maria mtakatifu na Nyasaye otusalie kwa asili ona nasema kwetu. Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliasili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie hili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa sadaka hii ni pesa takatifu. Watu wa aina ni udwensi na sadaka. Huwa inarutumisha vitu vyote. Vitu vyote
kumwansotiana ni kino yancho na Nyasaye tato mwite gima. Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Joseph, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anaishi na kutawala milele na milele. Amina. Wanawe nanyi. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vema na haki. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko, wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, Bwana, hauondolewi, ila unageuzwa watu, nao wanapata makao ya milele mbinguni, yakisha pomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema ila mwisho. Takatifu,
E Bwana, kweli huu mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uhachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili vitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote. Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Yesu Kristo alikufa. Fumbo kuu la imani. Yesu Kristo alikufa. Alifufuka. Kristo atarudi tena. Alifufuka. Kristo atarudi tena. Alifufuka. Kristo atarudi tena. Alifufuka. Kristo atarudi tena. Kwa hiyo he Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba hii Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu Yusufu, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako, hawa wanaomboleza kifo cha mpendwa wao. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako
wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Mkumbuke mtumishi wako Joseph uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake siku ambapo utawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo utawafananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote. Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu na wapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Iwe rohoni mwako. Peane amani. Tupe amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioandikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Yesu Kristo, Rabi Mwokozi. Bwana sistahili uje kwangu, lakini sema neno moja tu, na roho yangu itapona. Sayo watoliwa Maria babosale, malaika n'umuja Sara yo wancha aliyekuwa katika hatari ya kwanza. Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana. Nakukaribisha Yesu wangu, ukae Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana. Nakukaribisha Yesu wangu,
mwanadamu, mbele yako Bwana, unaweza nijalia niwe na moyo safi, moyo wangu Bwana, moyo safi, wefanye upya roho inatulia ndani yangu, moyo wangu Bwana, moyo safi, wefanye upya roho inatulia ndani yangu. E Bwana, nuru ya milele uangazie wao pamoja na watakatifu wako milele, kwa kuwa wewe mwenye huruma. E Bwana, wajalie raha ya milele na nuru ya milele uangazie pamoja na watakatifu wako, kwa kuwa wewe mwenye huruma. Tuombe. Ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda wewe milele na milele. Bwana, nitakutukuza, pokea sifa zangu Bwana zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda wewe milele na milele. Bwana, nitakutukuza, pokea sifa zangu Bwana zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Katika makusanyiko nitaziimba zaburi, nitazitangaza sifa zako daima milele. Kwenye madhabahu yako nitaitoa sadaka ile ya kukupendeza, e Mungu Muumba wangu. Ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda wewe milele na milele. Bwana, nitakutukuza, pokea sifa zangu Bwana zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Umenitendea mengi, mema yasiyo idadi, ninakushukuru Bwana, e Baba Muumba wangu. Nikiyakumbuka yote, machozi yalimwagika, ni machozi ya furaha, ni machozi ya upendo. Ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda wewe milele na milele. Bwana, nitakutukuza, pokea sifa zangu Bwana zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda wewe milele na milele. Bwana, nitakutukuza, pokea sifa zangu Bwana zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Usiniache Bwana, na wala usinitupe. Ukinitupa wewe, nani ataniokota? Niwe msitiri wangu katika dunia hii, dunia yenye mateso na yenye mahangaiko. Ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda wewe milele na milele. Bwana, nitakutukuza, pokea sifa zangu Bwana zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda wewe milele na milele. Bwana, nitakutukuza, pokea sifa zangu Bwana zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu.
ni jina tukufu, lafurahisha, linatutuliza. Malaika mbinguni wanaliimba, usiku na mchana wanaliimba, wakisema Ave, Ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria. Maria mama wa Mungu, tuombee, tuombee kwa mwanao Yesu Kristu, tuombee kwa mwanao Yesu Kristu. Jina Maria ni jina tukufu, lafurahisha, linatutuliza. Malaika mbinguni wanaliimba, usiku na mchana wanaliimba, wakisema Ave, Ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria. Jina lako siku zote lapendeza, wewe uliye mnara wa Daudi, wewe uliye mnara wa Daudi. Jina Maria ni jina tukufu, lafurahisha, linatutuliza. Malaika mbinguni wanaliimba, usiku na mchana wanaliimba, wakisema Ave, Ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria. Jina lako siku zote lapendeza, wewe uliye malkia wa mbinguni, wewe uliye malkia wa mbinguni. Jina Maria ni jina tukufu, lafurahisha, linatutuliza. Malaika mbinguni wanaliimba, usiku na mchana wanaliimba, wakisema Ave, Ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria. Twaliimba jina lako siku zote, jina Maria linatufurahisha, jina Maria linatufurahisha. Jina Maria ni jina tukufu, lafurahisha, linatutuliza. Malaika mbinguni wanaliimba, usiku na mchana wanaliimba,
mweupe. Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Nakiri makosa yangu, naziona dhambi zangu, unioshe niwe mweupe. Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Mimi kweli mkosefu, tangu kuzaliwa kwangu, mwenye dhambi tangu tumboni mwa mama yangu. Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Kweli unafanya vyema, wewe unaponihukumu, una haki unaponiadhibu.
Sisi ni mavumbi, mavumbini tulitoka. Sisi ni majivu, majivuni tutarudi. Sisi ni mavumbi, mavumbini tulitoka. Sisi ni majivu, majivuni tutarudi. Mavumbini tulitoka. Sisi ni majivu, majivuni tutarudi. Sisi ni mavumbi, mavumbini tulitoka. Sisi ni majivu, majivuni tutarudi. Mavumbini tulitoka. Sisi ni majivu, majivuni tutarudi. Sisi ni mavumbi, mavumbini tulitoka. Sisi ni majivu, majivuni tutarudi. Mavumbini tulitoka. Sisi ni majivu, majivuni tutarudi. Sisi ni mavumbi, mavumbini tulitoka. Sisi ni majivu, majivuni tutarudi. Sisi ni mavumbi, mavumbini tulitoka. Sisi ni majivu, majivuni tutarudi. Sisi ni mavumbi, mavumbini tulitoka. Sisi ni majivu, majivuni tutarudi. Kusanyika hapa kwa ajili yako, tunatoa heshima yetu ya mwisho kwa ajili yako. Umefanya kazi yako na umeikamilisha. Ufurahi, ufurahi milele, milele, milele. Na sasa ndugu
mwisho wewe uliyetangulia. Tunamshukuru Mungu kwa maisha haya aliyokujalia. Dunia hii ni safari, ni njia tunapitia. Tukishatimiza wajibu nasi tutafuatia. Tukaunganike nao watakatifu wa mbinguni. Na sasa ndugu, kwa heri, lala penye raha ya milele. Tunakutolea heshima yetu ya mwisho wewe ulalapo rafiki. Mungu na aagize malaika wake wateremke na wakulaki. Twaomba sana Mwenyezi afute makosa yako na asikumbuke tena dhambi ya ujana wako. Akuvike taji lako upate uzima milele. Na sasa ndugu, kwa heri, lala penye raha ya milele. Mungu Baba Mwenyezi, tupo hapa mbele zako, tunakulilia Baba utusikilize. Mungu Baba Mwenyezi, tupo hapa mbele zako, tunakulilia Baba utusikilize. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Fariji roho za wote wanaohuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Fariji roho za wote wanaohuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo.
ungehesabu makosa ya wanadamu, ni nani angesimama mbele yako wewe? E Bwana, ungehesabu makosa ya wanadamu, ni nani angesimama mbele yako wewe? Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Mungu mwenye rehema, kumbuka rehema zako, maana Ntomara ya mchose waikira senkaya asobo toere wasabira obotoere lumoto boremu atokoigure sanduku abatamorora nabo batamorora buya bamurigereri bare noboro abo igotiga tosaba asobo tukona ubure nenge inchenene kakara oyo minta ararire tata chinsa chobo tukona chichiria kurende igo chigo tambe obutuko bwanga kwera wagusabira asobo tukobe na intwe na kengima abana baita abachokoro baito abakubuta iga asomo sunke tobatigera saitani abaseberani asenchirende yonse bekobore mwasomo na Josefu abana pa Yosefu abamu abona intwense abeke wasabira ega bakase seneka sekretari ya Kristo motorio ito amda sekretari ya tata iyo mwana ni yo mtakatifu.
tuenda haraka haraka. Nianze hivi, nafikia kila mtu amefika. Yule ambaye amechelewa pole. Tigango nchakere korwa sanyo meta korwa nchake taba hivi street. Akaya kora sanchiyo metambe ya kusumbua. Iko tujuko andanga naende kenyoro efkanisa. Anga jore ngaba hindi pare tukura magomba bombara jarwa. Igo orwe so mwaka Ntorobo nyomele ko kunyamachi nchuo chaga. Orobirika. Moro jisa chigenda ta kwezi kwaje sechi nchiyo. Orobirika ondobyenzi okori present ya sayo. Ejisa ta to to ngaba ya bunga ngaba tele. Barianga. Okay. Iko na rude esanyo maloko wa to chikise muchia ya. Abali wo mete baswa kwa mwawele. Baraja. Echisa ta to sasa. Emi sasa sabere. Na ane ya pili wa tawana iwa. Okay. Tuwe kasa nchi Ntorobo. Kasa nchi Ntorobo. Gai. Ayo ya abo. Chikasa nchi Ntorobo. Njoja hapa. Angayo kisa angalia kwa kisa kingi kita satando.
kwano kore ai mangango tabare nsetinchia chikaza mtiato mtuota ya mangana yoko bara yo abulika banda bale okay. Right. I just put in it. Murakaba. Kemarin itu, kalau kamu yang muda ini, jis jatuh dulu. Itu buat abang ke, itu nawat agak perluai lah. Mau menyusun berlalu sedikit. Okay, tak boleh bos. Ya orang mau kemanyan. Aku bayar cik peranjat. Iga sekitar sana tu aku mau cukup bersepeda. Memba, sakari, urwaru, muindi, sajai. Nomor. Mereka nak terjual dah. Jual benar benar. Ko masamu na bere wale ngwanta aba ko ne ka mraba mino boyra ba ndiya saru twenda abandi ka kuma wende. Thank you very much na ini kumwa chorwa nkwalire chief ka kimu moyo muri present smwarwa mu connect Nireli bageri bakwani bwakire mwezi oyo ngukwana ni saporo aroye bonyango yagosira kase ni ane korwarika nyina ne tata ko bwati na wanda to ireli bageri ntebenga ya mate ya obwengo yonsi abana ba Ntorobo minto na ba mate bonsi asike nyoru na ba tote rona teora ase kirani na igatoba ganeria maya ingakie yo bokomu tore merani ebintu byose bigenda boronge tawaisi asengi ndiye chinsa mbiya mono na wengi wote na wakwa ndi yo mere yamono asani kuba sini daga abana ba Ntorobo abana ba mwaro amo abamoto mwese ore ndona ko muri ya nega kia ya era kalkiraga atara para bincare ko sai na mo to ko kuya ya na ho tebera ko to to ara dare musais ni anto ko ga ko ri mo ya era wa na ko ya mo na ke ya to na ko to ni ya pata bana la ira ko na sa tira ko ni ya mo ala to ko mo mo ndi ko ka ma yo to ko ni wala ko ya ni ana ga ase ai ke ya ro sawari ya to ko ko ni ai e ko ase wala ke ya ko ko ni che ma duro de ye ko mo to ya to ka ga ya ni ko ya ko kristo Waigo abana wa Ntorobo abana wa Ntorobo pole sana aya
ke doka aba ko ne ke to chi ala ya ma ai aske keire yo no ko ko ya ko to ko ya na wa ke na ya diga ya wa ta yo si de ta si de ko la ma sa ya sa asan wana te tuire de keige nje kwana nje kwana niyo mabon turugo mamu mabon turugo na mamu mintu na abamo mamu mintu ni ga ile tu akenda bitia bororo mata na bide la ga tu aye umuru mabon turugo ukiambe hiyo ile kasa swatu ame na balimu tu achiriga yo kuwa mogo ndoko nyara gukua na tukuri ubuje kwa Ntorobo ni bindo wa ngo kuwa ariko mwari mpaka akabo mu chief iyo to ko bantu tuakira mabombo gato tugende mu toire rubutua yorira mpaka tuakuje ili amono sana. Thank you. Bwana ngoja ya baiwa banko abaiwa banko wale kwa barate ni grupo ina sana basmat kwa mabondro mwezi kutuwa hapa ni mbaka baiwa ayenchi moja kwa dawla kiwote kwa wimayete abasmat kwa mabondro mwezi kutuwa kurang kita besar. Wajib musuh dunia. Pasal mama abang turun musuh. Okay. Umat itu perlu sahabat-sahabat yang ada perlu siapa juga. Perlu sahabat-sahabat yang ada juga perlu. Apa itu soal negara nyokok. Abai gua soalnya lumayan nyokok. Sawa. Itu udah aku bisa jadi. Ane ini mau ini boleh je. Ayah, urusan basmati apa mamang Ntorobo, lama apa ya? Yang mana minta bagi naba? Itu gua gaya yang itu ke bang, ini mau ke bang. Itu apa yang Ntorobo kan? Bagaimana itu basmati ya? Udah tu pulang ke wajib terima. Ini juga biaya ukuran. Ya, betul apa itu? Baca itu tadi. Besok kita ada menang ambar apa itu? Oke. Kalau dia ini mau buat, saya kalau dia tu orang ini buat saya, tidak ada program dia dari. Apa yang dia, kalau dia betul betul siapa, itu sudah melakukan ukuran. Ayuh. Berapa kalau ini lagi yang baik, ini apa tu yang Ntorobo baru sahaja sebagian. Ini apa? Ini dia juga kamera. Komisi, ini malah apa ya itu? Berapa tu sebagian? Nak aku nak jual yang dia berjaya berapa? Apa itu? Okay. Berapa boleh? Asal. Ada berapa dia? Sah. Ini nak ada tu nak berapa? Beri rumah yang ada orang terus. Ini terus mana mana mangga, beri itu bisa. Ini mau kerah ini ada baru-baru. Betul lah, orang tua.
dire musaba o banga balia abo yini asama gombo kaisa ni wa mwa wajira ba wano kai kama ko no mo badele ko kuane bani mutara kama ko ko ina nene tene ke oyo na ndo ndo contest bas au majira bakiwa bande kuanya ba asante karibu na ndala na ni kumuranje kwa sababu ndo babeni sana ina meye mega mko kwa abantu bamanene byamule sai no ya inga kijonzi abantu babintu batunde nango igambara wale abantu babintu kasi cyane mwe njasa mageza ngari huja msoni alina kiana kumane onsa hapo nje kwa kwa mawazo kwa watu ndio mwengi ndio mwengi kwa Ntorobo kawo para kireki yekune sia ikene kamete Ntorobo na kune familia ito sia isio barai swati omeko swati Ntorobo wale familia kakakere magate na bana nuwantan we fikiria ya kune fikiria chen samara kai ne pandie chen ma asen Ntorobo no marai yo kaleje nse chape waga tene fikiria chen we Ntorobo samara kai chen to kemeni yo wala kawera watu tunarejea ya kale sio bale and then kwa nachira abayigwa ati kumanya tawa to bodi uswacho munene ngoyo kabele no watatu pakoma kwa ati muri banga basonde to banga urumu uswacho munene nchuota la abana bo uswacho munene okay bas itwa wana bo bene kau posia e maiora wango ka to ngo bi bakuna wakili jora nango kai bere do kwanela abamina mugamla yokonda abere abande musabuti akwani wa ngono yo onza kaliwa jeno yesale mumuro gara proti lijo monene ngo da pole jane na tuwa ngelo kwana ango ndiriya otokiri riya atiwa muti ndio kwa bwana wakile ngere kwa bwana ngere ndantu ubaze mu tena ngopya mangu bakatera ndio biki ngo ya agara ko mu tara kana mate mu kurendo ima tudu yanko ande ko bakawana ili mai gaba ani mbarosa na ko da ili mata waya ina mu akire itaya ndio adimu ka do ko adimu mara ko ko jabanta wa ko ko sila banta wa bere ya ko ko ci thank you yo to si ai vai lu dai kumara ante yu kalu ala ba mi no baba wana ko wana ilu ayo iya baba ni kira mo atu ya mana ko ko ali wa mi atero abantu bani jana ko ni amana ya
kulela tangu mane mwami Ntorobo na turabuke mwambi kadara balela kuruga bako kanya la jirota ali na ra pa mo baka tuwata kwa mto iwa kwa video jumla ndio video mtani Angkung mukanya mana nak jalan ni lah, saya bawa masuk ni lah, jalan kita sekarang berai. Bawa masuk ni orang mana tahu. Jadi kalau saya yang bukan, nara tua tu nampak apa? Bukan orang nara pemudi. Tinggal zaman ni bukannya bukannya. Dan saya boleh kalau kita bukan belajar. Untuk murah mana orang ini boleh siapa? Turun ke? Kawasan umuran di Ntorobo, kanisa, abaini, nabai baru juse mo au na kuni bimu. Sanyele jawan yang jambo. Tukitu kwa maana mangeko ya watu shida kile kwa kanisa kwa na dingane limo ndene ngoro kusablo matundura ubiri mumuru mako Isaac umugaka ubunaliri waneji kazi mchane ndio tumeelekea vitangani kwa niaba ya familia yetu, rambi nyingi kutumwa kutoka Kitale. Pili, kwa niaba ya familia yetu, sisi tunamkumbuka aliyelala hapa mzee Ntorobo, muna umuzuru kwa tania wandu wamento, ewe seito, ewe location, ewe sub-location, wale counting. Watu msikete, mwaka wa maskanya manene. Sabaika, umunginotia ile, kaya sababu kwa tesie, wenda watu kuro, kuna nduwa leo pora, na yuko tore tamu, ekarutukua tene jana, na ekarutukua tera. Kwa hayo mengi, tutasema asante kwa sababu ingawa ndugu wako mmefanya kazi, mmepoteza shujaa, Mungu ataleta shujaa mwingine ambaye atachukua nafasi ya yule mzee Ntorobo ambaye amelala. Kwa hiyo asante na mbarikiwe. Na wakone mwesindi yang awajoko asamba leta ngoro kwa Anastasia Kesari oyo isaka gosoyo unani oyo onsirire wote wa asiri 32 years down the road. Another daddy says Ango kwa nera atante ntaje kwera. Weketa kaya wono ile. Na siri. Wale mna kutoa sawa somo kioyo. Umukivogo ng'amoyima nate iwo Ntorobo weka umukivogo wenda oteri andi notora munaye nande ntogendreko wa munaye wangoira nelie rekenyoro ngambia muna kuwaterora this time ango mukenyo moyima wekari lero. Again, I will take this chance to say thank you to the community in the USA.
most importantly, the committee members and the person who helped us to get the project. Again, I can't forget my auntie, Elizabeth Kewoya, who did a good job with my uncle who just rested to make us the people we are today. Thank you, and the Lord bless you all. Yeah, I shared with that guy. Oh, okay. Yeah. Okay.
to ba ni omna ma mu abo oi akudi namna kwa kwani kama mama mambo moja ndio bakura baki kwa wakore bija sawa abantu saluto imana ejyo kutigala dara kwebyo ayo propa ndio mwana wa mwana again ta kama kile aba mwana mu ba kama yeti mose inchuha nao darasa naone inchuha ile ile kwa pale chini haya babasha nani abantu bali bacha okoba y'ikiyabe bali bacha okoba ya muse bali bacha okoba ya kangalezi bali unataka kwalo besa ndaka barolenga abasani babo bacha wali mwabi sawa sani bayino abasani bo kambe nsuga obwe bukya yakabona bulega ntwa abantu bacha ko kumoro to kumulisia abasani bo kyamba bayino bo kyamba nsuga dunia yang mutlak yang berubah sesuatu yang berubah. Ada bawa apa yang ini nak? Awalnya kita waktu sebaca kabileyu, abamu mani baca kabileyu, kalau ini ada mata bamuyo, yang mereka ini sesuai. Okay, betul. Kawan apa tu apa ni terbaik kalau baca, baca ayau dan wana baca pada wana baca. Bapa ngoyo. Awal ini dia mana ngoyo. Kemudian aku abasani wa namwacha supaya cyane kirega abakayo nabarega batebe asubwenge nuko bayirani ngambi yamone soweika ande kuyakolo sana esoko tubasi kumenya nobe ngrete umanyakero wa mine tiga I have my cousin Siloje bakaranta baje ko ndotuta why ukarante ko tagaji itwange bakaga bwe le very many people here, like it's not ignorant. I have friends come. I get to my toilet in Cha, and for a canal tea, it's Yamina Tabafani, now what is Kavani, now what I'm not me. Power on. Kidogo. Sawa. Okay. Mwachira amwe tarodi. Don't pushia romo abakuanire. Kata ni kubakuanire.
Rantrani mkutsa mkuto. Mwana mkutsambe. Shariata ya cousins. Mara sana wetuande. Jambo lile wetuanga ndiamana sowote with support. Nawe wako wa 90 na kalenta lile za somokia. Hiyo ni Ntorobo kwa mwantoto. Naende anana Ntorobo gari ngome ejini kankata. Ase familia ni kutensi Torenya Torenya kwa mwana na mwana. Kaile ndiamana kiriba naende nganda kwa ndaka. Ukiambe kwa na boro ni lagi. Tare Ntorobo akataka I want to make sure that you pick the position, you pick the uniform factor, and I Mr. Ntorobo alikuwa. Kwa hivyo kuna kia naitwa James, ndio yanayofuata. Okay. Abana bantu ko please. Abana bantu ko nchua. Right. Babu wake kwa nombre wako usipara. Oruga. Wachi kwa wake Ntorobo. Oruga. Baba tabasani babo. Ubisi barua. Wende kwezo cha Vincent. Wende kwezo cha Vincent. Sawa kolegasi. Isaani wamekurwa. Isebia na ngabia ituga. Baba bana kwa Anoche kwa rakire. Anga kwa mahali mashika wewe. Ama sio kwa nani magani na kuna kukurana na tawa. Pole sana nimeambiwa hivi. Kuna wale wametoka nje ya Kisii ambao lugha yangu hawaipati. Nasema hawa watoto wa mzee, kuna wale waliolewa, yule mtoto alioa na yule baba mtoto wake alioa hapa na mama mke. Wale mtoto wa Ntorobo ameolewa, baba na yule aliyekuoa mtooni hapa. Hata marafiki walimu, kila mmoja angalia mtu wake.
kingine ikae nyuma yao. Jangan boleh jumpa puan mungkin dia boleh. Cuma aku nak tahu puan, kita kan program ni ni. Jangan apa lagi. Anak orang buat semua juga. Ini tu yang mereka tahu. Ini umano yang gua merasa kalau itu yang ada. Umano nak kaya tahu. Kalau baru mula untuk dia tadi apa yang kita tahu apa bisa. Jadi jangan dia kamu malu apa yang ni ni. Tak tahu tu. Watu wanafanya kazi yao kutoka Masimba. Nani muje? Fanya haraka. Ndio kisha. Tumekwisha tawakilishi. Kama mwana sio mwana wala nje umwana wenyewe ndio kwa kama sio mwana ndio amun besar ndio por sana korba korba ana mabaya tari ni kujusa ni madena kutoka korba ndio ndio basi monto kama semia kama laini ande gare pondemia mwana kuna baka moto monto basi ndio mwana ndio kwa gari kama semia ono ndio kelika korba yenda sio mwenye sai wao kwa jina la ina ya kimungu na ndio tuko kwa kile mkubwa wa bantu ya sai leo gato kuwanya leo tugato kwa wake tuoji tugato ya mono aso wake abantu benamba abasani mu benamba abantu benamba kwa nyuma alimuoa Thank you.
masini. Mwana tena kiende. Kalero kwa kitu kwa wetani. Kama jitamba tuko mwana ulisa ya nenda masi. Wazani watata watu ni mwana. Mbaki amangeta kuone bore amai amasaki akanachini report. Kama kitasteke hiyo mako kama simba. Wansia wasani wa baba mpore afanye ndio. Kwa ni hapo kushemwe mwanyi. Kutole mumba ya kusifa mnyete na Maris kwa ya Kongo. Tuacha kwa Maris pole. Tuacha kwa asili pole. Ndio familia mwaka Ntorobo pole sana. Kama wale Kongo hali you can see the impact our work closely because watu wamo tu wenyewe mara na watu waacha. Ndio maana kama wale Kongo hali tuacha kwa madam pole na mwako za stili. Kama na sasa. Thank you for the message. Right. Kwa karadia. Oh. Na huyu. Watu wale mtindo wetu. Watu kadala. Kwanza tu picha watu wako. Harakisha. Umatika. Hebu tubana ndio kwa Ibaro. Mtume sipiro na tena bangu. Fanya haraka wakati atuko usaidizi yetu. Piga picha. Photographers be faster. Piga picha. Thank you. Finish. Well, okay. Sasa watu wengi kutambele. Thank you. Para kutambele. Yule aliyemwoa kuja mbele. Huyu. Songa mbele. Wadi wapi? Kuja mbele. Wengine salute. Kuna wengi wanakuja. Thank you. Thank you. Nitaka watu wakati. Wewe kusema mama kama wewe. Mama achia mama. Wacha tu. Aliku. Mmoja nataka watoto. Mama asante. Karibu sana. Diamono. Hawaii. Nabasaji. Bakarayane. Wewe diamono msuakiri. Kama mwanangu baidi. From mwanangu baidi mwanangu baidi. Diamono. Wanaja. Ile Bakarayane. Jipa kumano kwa la Buadia. Enda kama mbele ya serikali mia. Enda kama mwanzo mtaani serikali aye. Wewe watu wana kwa. Watu wana kwa hapo kwa wana nega. Kai mmoja makiaso wewe. Ndio mara unali ndio mmoja kwa makiaso. Mwako mmoja baraka wale wa serikali. Kaje kama la kodi. Aluba hivi baada ya kuenda askari kaikebo. Sasa tunaona kama wanaangalia wamekazahia. Ndio tumeka ndizo mno. Para ya leo kana mwingine. Kama mama Ntorobo. Kwa sababu kwa na tukufanya nya. Ndio mmoja tukufanya nye. Kama nyumba ni walimati alamu na baraka barabara. Mama Ntorobo. Apa yang kau buat macam mana juga ni ni macam mana ni? Macam mana ni? Macam mana lah? Macam mana ni? Ini macam mana lah? Apa tu? Enggak macam mana ni? Macam mana ni ada? Kita ke dia? Apa boleh itu? Bukan ada orang, bukan ada orang. Sekarang orang
Sasa hiyo ndio imeshindwa. Yaani imagine pia iko si ati iko. Chiko kwa nyumba hata hapo hivyo uchua hapo penye umeplantia. Unajua sasa hizi ndio nimefika hapa nimepata hii kitu ndio naongea yani hadi nimeshindwa. What's happening? Watu wanapatiwa pesa. Watu wanapatiwa pesa wanaweka kwa mfuko. Hiyo system manze nimekosea. Hata sauti yenye iko hewani. Wanasema it's very poor sound. That's what we get in the ground. Wana na binti za Mungu amjambo. Amjambo tena. Kwa jina naitwa John Sabato. Tunafanya kazi na vikoa. Tulipopata taarifa ya kwamba hii familia imepoteza baba, tulijua ya kwamba unajua hata mimi nimefika hadi nauliza inaendelea ama imepoteza busara. Ndio maana tumetoka sehemu za Machakos umeenda ugenini kuleta kuelezea kama nini Mungu awafariji awe nani katika jina la Yesu. Kwamba most of the things itasemekana wewe ndio unataka kufanya kwa hiyo. Oyo nabo atakali ba. Mtoa mtu yote. Abasali. Abasali ba yetuwango. Komororo. Abali mu bose pi bali ba patira Ntorobo asende ime. Mundu be suru mwalimu. Abataye umwana yakwana abantu baye basoya. Abali mu bakora. Ndona bakomurambi abahambi bose pi. Oyo udakora asema administration ukira ngo udakora kuyeka yona na tuzo tuzo Rwanda. Okay. Ibu asal bawa mubango, mubango bibica. Abasal mubango kama wendo tu. Mai baru mkutano mkao. Hiyo sauti kidani kwa ile timu. Wakati makonda yana mpini kwa tuo. Hiyo wazi si. Sasa ndio ndo kajibu waka. Era the shame. This shameful imagine. Makole pita. Jisa kitu yana kutoa. Esa tukoso. Ande momento mo sawa sawa. Bado tukadeje. Asante. Saluti guru. Naendesha hii program out of shame. Alafu nani watakali naona yana vitinza tu. Abali mtu wenga. Abali mumesi. Ndio naona kwa kuliko Ntorobo. Abali mumesi nataka kulia. Ora qualified, ora qualified. Good, welcome here. She's actually teacher space. Dada. Mbogo. Abana bazisanga ngina ita bakwa ni abantu ndoma nyine. Wana ba usaba minto. Aya ina kubwa na mwezi kwani. Mungu asukaba wa
mu makira lego da kimbia mono salute thank you see awami to mwachire atwapwana so shire ni mu ambi Ntorobo kwa tayire ngambia mama awero mu cyana so kumusiriki ngakechi wa mugane kumuna kurenge imemba bari yamana nena ende tugatumanye ise ntungo etatore atari seito muambi Ntorobo twasoma tunaraboti agatara tiga asobo bana ende tu atato kawe komke amorota ni mtu awate ngombe giraya na leo mnyakero leo muri kiwani igontu asigitunera sana ende no mwana muka la leo mu muromito ende cyombe kuna kirimo tawe naenda wabero umwana mwana tuza kubona amange lanti gero yorengo mu education no bisaga ikera kinke ilinda tokore icanguru kugera ndungo nyakanyanya bone gitayi lanti na ati gemo aso ngene muhambi Ntorobo iga na onya sa muri kuko kitabu kiaye na gero na ngire bibitri la bora na ko de ko na ko ni na sa bange to wo to wa na pora sana kama ndonzi amono ko wo abantu be community ya Nyango Ntorobo ikiwa mama yote akarengo bwalimu anjina rengo education obisha ona ariba ile yaka 23 kuri hiyo iwana ona mwaje na mwalimu amya na rato ngambi wane bali na masiri gaja town center ando apare rato na oro mbali ni sabichi ananje ngo borzo ngoto wakora uya ona njenga bila pole sana ase omo moyo even na bana ba ela ba ko na ba ko roria amana ba ndeke nyoro na enda so ko la rona ninadi kaye tena nje ndio mmo delegate wakenya pamoja sasa asini aliba ni masara etaongelele kala kale kwa wakenya pamoja sasa ile zikate hizo na ndio mmo ni chai ama wani kiwa zikesa kama ndio kwa na sasa kwa na wao wote kwa pange hiyo ndio naenda na tumekuwa ndio mmo mama kwa ndio kwa pange hiyo wakenya pamoja sasa na wanda ante ndio barelo sio mmo mama ndio yanza liga Ntorobo ndio yeye mmo moyo elena yimto ango kwa ndio elena injandina yale okiambi mwa trana mwa tiri ndio bio mwako yetu wakati pamoja sasa na ndio nato mtesi ni wakati ni ndio kati ndio yake kwa mama jana ndio ile bwana ndio bagaja ya raia aso ndio kolera ni mwata ada sara iga ile yamo kutoruo no kuruaga se bangi lakini na ndio ndio sio ada sinjo mna watu ni watu bado wako akiko na ndio ndio ile kati ya kwa roho yetu ni na citizen na loyo na ba kwa hiyo kiambi ando mwana hata ndio ole ile chai tunazo kile chai asa au pile ile gaja unatendela bana ba tukoro bila mwana minato se interesa se hele na usiriki ni mkafikisha ndio ndio mambo yake na nchi wangu se interesa mwali tayari okay ntarage ndesa bantu banne ma pa ko MC to mwali gaiga abuno ngo tukokorera abantu ngarayiga bareke balikia ne bareke balikia Ntorobo abayisubaliya unando musyo munena ntwango atasibe mu rusango uko tukasuka ndio musyo munena ndrene abakyamba Ntorobo ntwa kai sauti ndio bana wao akilishina bale ngabu ilimo kuwata na comment still try modify interesa hapo ni sawa amura haya ana ndio au mara badia ndio acha kurutu yale ndio kwa rangi na watu warangiza na Aaron nani ndio hapo ndio wale umbasha otaweza wana ndio
na uba ebali kya Ntorobo ukauka ituke urimo ande tomanya nene wali baje igimo wona ndiye ikuru mahata ajo nomba sa kurungwa uyo mururu kurunkai alu nwari kurwa Ntorobo nwara nero tokani kujare uyo salone Joseph kuruma sijari ande mkuru kuna ki munasero wamo mwa tulikie nyali wa jare na kete ngo asa yona watenga ndemo na pole utakotuwa kilisa mwana musanjo ito ndono ndasa kuru kuru kurungu kuru moyo idanga ntegajira nelinga pole sumungzangu kosira na marwele na bale igo akonsi wekungo kwati kwa miura ora kukakende wansi akomwana mwaka mu manene Ntorobo ndakwa kolega akoma yobo alimu karwa gajeje akagenda obuki ujibu no walidaya ando kama kutaya kama sehemu hiyo ngo ngataka lenga nyataga ikiko tumokea ngatumia sagia aende te familia yetu na salama ya kagera wagaendelea na babo kuwajwa mtindo uliomo wangimbia mama yamba ile ni kama mama watu wapore uwe kujisanjona na ndio wale tatapoke inka wagaire na rapo kadogasi ama tukama ndibuna rwego una sisandi kigwa kiko bwarimu ikoma kwa tagete baka na bondo teke nyoro tubali ndetse na nare teke nyoro kare teke nyoro naenda maende kwenye kambo teke atagia ekiara dona baba baba meta kuentra chipu bichara moyo ya asante sana sentaresa mukna kwa bicha mara kile bicha sentaresa kule bicha abasomba banyasaye tokola ilambi ya mwezi rosibwa inonsenti taesa asomonginare nagosibiki monginare na pole mogakoragire nagotigereta abana tenda abana moigwane n'abana bonsi muna moigwanaine n'abantu bonsi ase omochi mbiya mono ekanisa obwate n'amaboko abiri board of management wa Kiango board of management wa Kiango kai na bobara ai pare ngino mugaka mara mu Ntorobo aso price kuri ya wati nyango ngabena ni obai Kisii temporarama board member kwa wati nyango mugaka Ntorobo na orenge chamani ya PTA olendese family bore na sabasa yasaye momuya inga kichonsi ya mama ya pastor ceremony singende baga na nje ya kanjo isinyanchoka chairperson Kotinyango primary ya mama asingo cha somo sangirekano iga ulo mugaka Joseph na rorenge pia yeskuru yaito ona kwenye kuwakuna mielikano kinirende nasaya mabama ndekereta matuka waniga senseiga yamana senyencho yomoni mababa ono umeni nosembiteresa mata yabanga ubwatoka nisa bokonu ekorere naya matuka ya igora senseiga na incho yubuno moksia panson aso siku WA Kotinyango Center Wani na bonsi ba Kotinyango Center batebe na pole andi karibu center ya ito pia mano na tala bagambi chifu choro tenegaiga ai loko ba introduce iga abagambi bonsi pi abagambi bonsi pi kaka nyoro mungu very good abagambi bonsi pi
whether retired or not. Yes. Jadi kita lakukan apa kami okok, ketika apa kami ini. Apa kami naik tidak? Pas. Aba kita gitu asisten chief kerana aku dia kau pergi ke sini, agar baruah mana kurang dia mana sia seperti Jepongko, atau ni tu orang orang baca gaya baru rambi apa, entah macam mana lekti itu asal jaj, orang tahu pun. Kami orang mana terus, asal baga, abang anda lah minta pada mana dia, awak tu juga tu kerana, oh no. Bala minto tu ara karana wara bo ba kala to mo aka Ntorobo akarita ya nere dia mana seri baga yang ko komba ti njuru jekwa kala na tangane degas na ko amba mungu abwe se ya na enda baka sawa kwa ya karo mo Ntorobo ko kwa ninje na ko mo ara kuna to kwa kisaruti ne anga buna tokobe ugono mondo rengo mungu sana kuna kadire gasiae okolire biya abana tigana barawe choke biya abana bigoriye bike mabera bapamusana kuna bana mwete skuru chachi abana bakasomira sabali balika umuma kwa ubundi awura akikola konya dia mana? Orang noti masalah, mere agar ukuru noti masalah ukuru. Kalau apa tu rumah kata tu rai. Dia mana seriba? Nanti itu aja, usudio korang aku malah kesja. Itu apa tu asinera kalau tu orang ini noti masalah ini engkau, so korang aku ay. Una intervene ni intervenga mugambione na nyore tu being the first woman yali wali masawa uno mugambi ana ubanga ngore tienje ikagara nje ngamanyega ekiara mara ngatako genda ndaje tikusuti anda ngorari samarieta kermensianya kwara kutira masabro kese yaba ngabamindo yandebe family yanya saba ekingu kinyi aende kage to moa kana abangi te family yomuntu yanya saba konye ogende gere family ayegende biamu yono jamu ya binyamu ngoro aende nare ku etola ya sine chifu ito Samuel Bunde yara aende jinga sai asinera na ngara tawale no mugaka Ntorobo jenera ngara ko tarasa entangani anda kangege yego toko ka humility uweke ande agatoro ki kisambo ki uweke yagara karatu akalete la sinere una koyomo ande ngaye uli bagaliyo ko batenenera ekarona ajote ko ando shida ya lenga nganyora arangere pia bantu saidi ya 200 ande akola telinga omanana no chire ko masimba njewe nango kumira ati kanganando kairo lakini agatasoni yondo tokoka humility agataba kwa visi masimba wetago sabali baga achikwando yo issue yo mwana wa Nairobi njenara ngalinga kanga ati tanda inesi nyo kagenda karo monene igo abana bae abotoko basaba makopi humility ya tatomino olino shucha olino montolengo muya na buga tichimbalo chiaye yamo mito babu abakuru korongo mama kalona oro buswa o jangwano mwamu no yamatu ile ntekinja to uri omorembe nyori na kwa na sigo teba dingana nje da kero musanga kama pia mona senge yo wocha yange yo mona yango yitu yende kia ko basi korogoro mwako ya koro ko botuko gomo mamno kiambe
no ma te tawi to bono na ba ngi tura ba iko na ba iko ma te ki ba bo ma me ba ko tiro ora ki tura go cha do to le ngulu mo ako no mo ge chia tani ko ro o ya ni ko mo ya ni mo be kwa ga ta ko ji tai we iko na bwa te mbwa ito na sai le te pe tu ipo ya ni ko ni le to ma na ko ko ga te ma o ko ki ngo ra ko ga yo ko no ma me ono no ma me na ro mo manyi ni ja afya ta li ngia ayo mbu yo le sa o ko ne iko na ira ba iwa sa ba ngati o to coordinate ba iguna bange tole to chamo na dia saya bo ma me ya ro biya ya ra bi ra ba igu ya ba ona bantu bonsi bare buya gobono ni ukura takira ki kase ni kijaga umu mamu ya akubuli aba muraba mu bonsi aba mama batatu ira go jana ba ni ba ba kasito kene ko asama so jaba mu bonsi iko kase ni jeto mbali kama nyeni biye ni yisu nona wana mbara manyesi yisu abande bare mbali ka lakini tulikie kora mu tumanya na wana wotera so le mamu kwa iko asma tora manyane iko ne tora gare to konya familia ndo chukosira asa wisiuzi kusira kiazire ito kusira iko abantu babesare abantu babunari abantu basabe n'abantu bamura ibarasirana ibyo mwana singi yo wojo mwezi stawi yabagambi ibyo mwana singi yo kedango liyo bagambi mu kibone no ara ibyo mwana singi kibuga konga singi yo woja mu kibara jana mu kubona no ara na ibyo mwana singi yo gwanja woja kedango kwa interview na ubango nyono bana kuchira dikike so kuma tezo mundu bijamye skesi masaba ni nane na vile pili kotera 23 years mame to bali mere 3 years kama kulika goto jina abete mutuka mangene kakandike na ringa kora kawane ringo biyama na ndugu yane na bona watira beke buju ya kirete po no mwako ya duwa kama muino kuma tunga ko tawotiso bu ango buto na ga ingoja wali muino munga marao ya dire mwako ori au kabisa biya gomwesi biya akimbia ngora ma Pero no malo, ahora le hemos hecho una mata to chile, tigero muy butua, no mwana kai, no tare no mwana muya. Aba kami kali banya masiri, kabo. Mwambi tu mana masiri baba. Jasa malita ndo kumbiri simitiera rewa, watu mwasista nchi wewe ajua. Dailo liba mimi wote ya familia mmoja mkore, asogo siya mwambi Ntorobo. Mugambi Ntorobo ngaro mwalimu somye bagandande kuna wa manje kama asoka alinta manyito kina ngo wochino bali abantu bakomeye kama kana mudama ko yo binda bambupe ona ro sensere karundo wa musi bata ni biro bambupe wetu asirudari omana misana uka minuto ataporo ngengima munyi china motone teke yokia na kile sababu kunyane racho omana sababu kumwale mero chama badala ko karo ona ile mwale badonsi racho kanto itu wa ni racho na bara mpaka nyora baba sababu kisi ndio ligubani ile daka aba yani aba ya dibanto mwezi akumba kwa ni ande aba ile na bandi molewe tuata bitoke iki kati chuo kwa Ntorobo wale ngomugambi yani umwali mwone twasere kuna sauna nere koruchuri agenda goti nyango aganso mnyororo kazanga gende sukuru ndi nande ngara tamboka jaga wande bunya gesimba tawo konye sikirasi ngatawo kuwendo mwali nande kuna aliye kubo babi ananda gasokombwa ta gesimba kuraga tubage binyono yiye nayo narege tali akagenda bayikarasa no muombo andi mwaro kabunde bakayikarasa bagateba ngubona rukuba gaturi kono rero ekubwate nyamasibi ubwate mororemi ubwate gotinyango nero ukwanete ege gitwacha gaki twacha mabira toro mudurago ate sabari ya Ntorobo gaika gengakia na umuntu tarapwa rimwe gari toma tusoguja nyamasibi nyama gesa wapi ona ndi ndoma gesto chugoja toro umuntu ayene kera no umuntu era na tagata asa marieta
Rodi kumukua lakini bali ba manyeto sanza na abu abako ndo lakini weno mwasisa juwe kware lakini Ntorobo na ro ngatali baba anje nyanda to kubara dia mana wana hiyo leo kwa senior chief Gakonga ala la chiwan jora kwa ne daro na kirama o master chief wa nyama ande moja kwa moja umwana Ntorobo ya mwana maadu asoka mali wageni ya ndio mwana manyagoro ala chiwe ndio ndio ingo kwa ala ambia bali wale gasa mali tamfra za konga kwa yani msile chiwe ni kusile ikarongo kwa ala ambi enani kumuri abantu bari korongo sumwambi wanamaka nagari ndina ndina mukare abantu bari korongo abantu bari nyamano ya abantu bari cyari samali na bateya umugambi wakonga turari korongo umugambi ndromba mwabo umugambi yangaye kandi kugamba yangaye umugambi nawe kwa tata achakarara alikuwa mpaka Nyanzira ajitaka akabaji location sub location kwenda naenda abuna mpaka 92 ala kila alitaya alandio bwana ruwabo batukoma garaje ngajanga umuchi umugambi Ntorobo bakanda yo sana umugambi Ntorobo akaba mwalimu wane emyaka ya kanunu maze ya kale ruwabo mwaka Ntorobo umwalimu wenge noene karo mwana muzaji mwawo uyu ko sana yumu mugambi kirena igaje kama misana mugambi Ntorobo alande yumu mwana muzaji mwito leo itayete lenjo ndatosia umwana wega mwana moyo mwanda kwana yarambe ugambi sana umugambi pole asego umugambi Ntorobo ariko gutirana arimo kayikorongororo katanye mugara ibo none garo kwasiri yiri munewera atawaje masaye ameweka salia yone ko na mango bari mwacha abana umugambi Ntorobo umongina pole de familia samia tutokuwa na mango zuri wala de chiza chiachire launga ya chimu zangu omo chifu leo mtu na niko runga manda leo mo kabiri masajiwa chuni naenda usiku ya saa na jitana hiyo la takonya na ni kwa leo mo chifu kwa location omo sababu kama kwa bana Yesu asifiwe akigani Nyamira sana mimi Magete wangu kwa simu mkamba chief to location wama yasai na tutayanza enze wa mara hiyo to hiyo chief mmokereri huyo one sub location yetu ya pia refactant wana wale mangamu wa bondi sarawa ichuni tewo tsamutangazo moja kama mnyama sakaraboti masimba mutarapeliwa ekelera tangazo mpaka mtonya aliko bato tangazo weta egera mokora application itanga tigante wapora se familia umugambi Ntorobo tuasikaine tuanzaine tuawate bintu ngere gato alinge busanga tolo sintore kaine ega wana lende umongina pole ne familia yao neke nyoroki awo tunyango pole yena sana aliko bagakubalemu yamuna sinchi bana ndia mama mchasa Maria dagoro bichar sumugusu oyo rengo mosili ya chief programa sa rogoro lakini ntacha kabomo tuwo karikaya abana ubare ganasi mchasa family yo mogako yorarire mogako rengo mosani wana na ero bugu setegas naenda so family yeiga abayigo mogako yorarire wetere asena igete konyara gosoyo ko konga bakonya e family ne manyete biya mono nka biya ko timora
politicians mugambi ko barangiriade president wangu karanchu president of monu wa kwani na okay oyo president wa tumsifu Bwana Yesu Kristo tumsifu tana asama liye tangoro kusala kirugo oyo barali ga kabeire umugambi wekenyorogia riga ichuni sa protection nere na alitaye temba kole sega sina Ntorobo lakini asiri tukolia lera senje bitanga bitari konyale kana tanyali tuko baga iga na baga ne pia bara kim tanyali tubono ntoma nde tarambirambi na ande rambirambi ende akabere na leta gobe school ya St Charles Rwanga Chuni Girls ase Madam Benedino Getale principal tanyali tuko tanere na bantu mo ngarambirambi yae na mbate yoyo ate family pole Bwana wansi amo na inche kuna na manyeto mugambi alego ntoyo ndoto mwana wae bwana na inche na wonga tali yanda na atembre pole wote ase family neke nyoreke hima mwana aleko ewu ambuwa asenye njotinga kia tomoeta na ndo wana atire yoto wote yanzana na arule wana pole yo wote ase family mbia mwana ase libaga ine aba kurso bon ele ni ngaibare aliba kurange mapema mbatoka nchoko mwa kwebicha agaraba gambia abakole ekulende na principal to muna rega iga nere tu principal mo ere ekara ba kwebicha uchusi to wala get much of my work to present to people wagaji sini wagaji raka bai akipengeye eri misero na bagambi barabao asante mwenye kero yendo ta eteleri ngale na saa jo nkoro kwa jo ta alikuwa siku moja kadi mwa kudicha rekita wa nene ngale na pasta sana jo ta mtu wangu karabwana abana abamu aberana abana namukorana sikote motu babarare sikote mas abana namukorana njote motu ba kwa paramuna kwa parasitu abana namukorana abana mutwa abana namukorana kokora kwa bokoya asante sikamaya abana aberana Barua muru maberena watu njoje mutu. Ana wa mswatu maberena wa muru maberena karaka bakoiza. Asante. Kama ticherena. Ana maberena bwana bunka jitechi kamati njoje mutu. Nataka kwenda bwana. Chisa. Umechoka bakoiza. Asante. Eche baswatu ba maberena. Njumutwa muswati ya maneta hiyo oyo kumugwa tena neorana oyo watoto na ale kokora maloko ya kisa nichizi wacha Mungu awasaidie mamuro kwa wala ni kuliba bamura malona njoo mutwa bana arudi njoo hiyo ndio taboko wana mwanga kwa tumashika bayu kwa barara wana mashika gani ndio linabara amra ala mkurumi mkiwa kwa barabara asante ila mara iwe kwa tarekita hapo anende ngelimo yote tulimu kupata asabu kwa sababu kwa tarekita thank you tunataka ngana pole ase familia nene ya bongo wala hiyo tu asirio mwana Ntorobo kwa tu asigete garaje tebu seito na ndio na wangaona ngoma ya ndoro naenda tokoni ya mangana mange hoja senteria ito njemoyo mwabo kurita ujole tatu mwaberena wende wanda tewe kwa sabacho koro mwana ulionerena wate stali nyuma wako una leo tebia na endi bana wana wao na saya ndio kwa balenga basi mtoni ya sauti kwa akili ndio mnasinga chive vitu kwa kutoa na mjore ndio mnasinga
ni chumuga kanisa kwa vile kwa sisi na ndio kama vile kibugambi nyaki ya kare nyasa kwa mulikira maya bwana nyasa kwa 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 kile kwa sababu kusto ganda kutusile kwa sura ganda umuri na bali kwa na sasa nyasa ni wale ni wale sio na kumkura na baba kile na goba ni asumia na mabra kusto ni kwa sababu na kuiena amen na tunasaidia Kristo no yo pari la bo kwa Kristo la bo ngolengana dia ekaraba na wana baza ko kuana ale tidikoro kala nchibolo na akulire igamba ya miringambi ya mono nchiro muntu kubatutukania na barundiriga abonyi sailero igona ati ngambi ya mona sawo wantegera asawo kabela na tamete na akulire kipiti kiane uruono yoko uyu kwa kristoba na yole wanda basi kuna chika gukora ekibindi eke wono igakora di kristoba uru kristoba ya tilatali akini kasewe ya bwana asenge njo umuchiwe lo kese liga chile ina mubwa direte na leo sababu kuchika joja yandu wale kristo na wale ndio wale wa mabo basira na wala ndio wale oya mito chama na buri bama wana ala alafu ndio wale umuslimi wetu a principal chief iwageni na kwa direte na wana aja na kwa direte raio ndio maana sasa ndio kwa sababu kesi yao abali na unaje kwa boho mheshimiwa na principal basi wana wale na abali wa ndio wawili ndio mwana sina ya konge awao somo funga de kana weile oyura mga kumba kora mga korigas erkesi ni ta era kwa nyawa ndabata nara istiri kusiki awanto atigere mbara abantanga sikanande totara ile bono ko no wiki yere motu itangana ngo basabo mwawe na nyoro mwangabe ndaya ndara kwa na principal oituna mwana nga kwa nelimu pia mwana chief basiri baga na inche na chire kwa kirali siri tukulia mwali byo kurara kumwaka Ntorobo ndio akore asnere asomia bana baye abayugu baye gasinga kicho sinko mero na tuarenge no mondole ni vera humble na itekira batego kwa sababu kwa yara ya familia hiyo anda maadili alikuwa samata kwa asale kwa kwa na inchi tole moya se ulimo tole moya ya mwana pia sawa sinesi kwa niaba ya principal and head teachers ba region yega aingi tuarule haya ikuwa cha familia wao na Ntorobo in particular ya mwana pia sawa sinesi jengo ku Thomas yakambise ito ngumbu abo tolibera na Ntorobo igano yo mintale nkai ndio mwana principal ito tuwa to mwanzo ndamo na ndio serikali na watura ya na karo moyo wa njina wa mama na wala watu wali wala Charles wana kwa ya mama uzuto maneno ndio ya security kuma itawa mwana na mama tuko na wala wamba ke wala ndio yangu ndio yangu kusitoro rali ikakwa na ngane familia ugongo abamame ikirani abarabiki mbali abantu bara usmiwa kwa nindi amule inche asamalie tangoro kwa Charles Mwinga mwakanya keri inje no mwana wobonyo amanya toronyo wonyo na mushate mwana wobonyo kino mwana ye uyo sababu mali na mbanda lakini naona abo batia pia tuare
warangiriwe kubusiga muro yo yake Bueno, no había preguntando la kuliko nke ndonda tawe familia Ntorobo matemire mame muriwaliri lakini yende ninga kia yeka kwensi mawakoro kiabu njire neteli na opera ya ikire la sospechi ya ono abu yenjende peyo ero kolire deni abantu wanduwa deni nindu iwe familia Ntorobo katile turana wake abantu naro abana banda baratuna abantu maneni yate simonina erinde umuchondoro tenenu mama kendera kini vende na bungorwa okoragere kidogo kwenye Ntorobo na rosikiriye tega kende yako na bakorangeria erinde uramba Ono rende mumanyi naro na guto naro lakini guto kama yitira muno mundu wano tuwele tega no kiambe na nyangarisi kwa nyangare wano kiambe kwa niko kwa ndio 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 dana ya Ntorobo nale ono kia wiki nyimbo naye wano watiru ono muchonyo wake bia ekitewe sinya na kurangira guto kukia saa kurwalia saa kale wano rende kwa kweli utwa naye kwa tuwe mukira Yendi yanzi ya kama kumwambia tumwambia nomote lakini naye kwa kile ile wao kwa lende imejia mwana mane lazima wale wengine waambia mnazoika ni nazali nani kwa wote si asimoka ananende ile ndio renge kanne kana masaba kwa renda kingwa ni jinji wa tumini MC kwa majukumu kana kidogo akile na wote kwa wala ya Muswati nare yao takabu saba. Nama saba naro yengenjo. Ngena yengenjo takabu muswati ya ake ya ake takabu. Ya yu wala. Tuna hitu wali wala. Muswati nare takabu kusabira ya. Ya ini injo yenda. Injo. Amu kwa mazuri. Masaba naro yengenjo. Kene nengi ni kia mungu tuwa mazao. Muswati ya kusabira ya. Suwata ziriwa ya nasi. Na hiyo watu walimungu Nyasaye anya wakati za kwanga ndio na mbovu wako ya muno na roho hiyo na hiyo mwalo ndio yao ya baba hiyo ndio ndio jamaa na mwalo sawa sasa ya mana sasa wali baba na tena leo sawa sio omo wako yo ase mnyorodi asipia asaba hiyo asipia kwa manye Iwalende miyama na ya soko la kepisha manganaya awatoa kwa nkibeti kasi nikiane na uwokuwa na ingesabi waka watole tato ito Nyasaye miyama na ikiaero kata na ingi tura abana bao ema wawingi ya tuachira ase ingi yogo korora esawari yo maiso yo mwaka maame yote kwe kurara oyo tuanchete mani na endo umeta wa imbosi wana leti ya wana waji ya nkikasi nikiane asoro subwao na lete mami abati gaire asoro subwao aho ni nawe ko barende nago ko bara tinga tinde tino baga katigalete nande ka kitore mama inyera ta ko mo ga ino wali kono ka mo rolewa etenyorekinga omoro lyaye otieke ko era buya obamana ka mo tasiroti ara atenya saito Omorano mkomoten naendera eguruwega asiyeka ya Yesu Kristo oyora mabali kwa asali. Amen. Yona. Beraji kwa mwisho kubila ya agenda kubila kugarete. Dagete omolabu kwa motogiri na roto kwa na tugandira. Iwana ine wana wali ambi wana ine ndagere tuja gitari ya moro jalia umugaka maraye na renge umwandishi na rekodi esukuru ina mwanya roralia mheshimiwa ndio wale tafadhali
sikuru ya n'umugaka naro hari gukora umumbwa ukora kwa tano umugaka suke yararira iyo mbuke limbato rwanere umugaka ko gatarara sikuru ya tarati wana mna yake tu kama tabatari ndio sababu na makenyoro kwa karaki hiyo kwa tene watu abana b'isedi ya nyamoja nando tege kanya ndiyo kwa matemanto mwari monde abayobora babo na wakana bale baba babiri akini siri mbagwate oborito abajiga ari mwagire mwoga tabatari musariuti egerege pasa sauti yake nyewe mwanasiasa yuko atamba wanasiasa bado na bando mheshimiwa mbali batumwa tabatari usisahau wapatie tabu oyo mmoja chief kwa Gusii pia maana sema awasani wamalioteraji kama kwani ndio mmoja tukale kwa ngara na family awasani waliyota ankoro kwa tagira satera yanga ndio msini chief usurokesha sasa tiala wale mare ndio maana wana mheshimiwa kwa wao tambue waheshimiwa wandu wa mbali wa akire tenzo mbara mbali wa kijinta cho mbali wa ara bore kinaro mheshimiwa wote samwa kima kunanya wali baga mbali wa tumwa pia mo chief aba ile alafani aba mate wewe minto chief Ntorobo raliwe umsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati na nche na iwepe umuchivu aralite ya magana akabucha mange na onyande nabwe mtakaba etuwenda kwa Kisumu lakini hata atinga bwana asenye jama kuna mange naro mdoa tukoleni iga masiba ina ala na tuamini okay mama naya umuchivu jana mundoringo mlesana na ando akoria anda ayande amange amaya ni familia yangu ni sabanga bona baki mungu atijimba la trochia na ande na sala ya chinguru nexemi elinde mumenye no morambi jara morambi chiga ataleta gamu mumenye no kalile ni mwa masikani ya mwe wanata iwaje asala yo family na saba kutemia mugende no gomo ni mbuya ni mwako orari chief arenge bono ndara kwa mwana mange dikani kama ndinje Kristo wa Mungu zaga ninje ile mpango county assembly na masibu wote lakini ndara kwa ndo kama abashimura bange ababore abaritaye ababore pie na kende abaganga ndio kubori ngwa abari barabache ya tuanze barika bakende bara abayo gambo muno muntu chumi ijango ora kwa ngene ngene kumwego wali aniyo minta ndio kuna bangi bakanju wala bia mama MCA weke yoro asawa bali bali batama yinje na aburi naona aba MCA la eskuru boga ko kuro ko pita kwa wao unachekaletie bintu katika vera mugato kule pita kwa dogo chigo kule ekere tu ari kugamba tole this school ga no ba ari ko bamenya mwane niyenga jare mwali munakwa naga oi dere ba renge ero lege mo secretary enya kitari yeyo ikaleta kile kwa county sawa pigia nagata akaleta kile sia enere ga ni kitari yaga akio one school ile maji kwa ndio yeta kwa pale ndio yeta mwali TV ni expert tunasimamisha program ya kwa ndio ndio yeta hiyo sasa hivi kwa ya na stream ya rara moja naona lakini kitaka mazingira kwa TV ya kwa hapa ni wani ndio pita hapo kwa na au ndio pita kana kwa hiyo ndio hapa ni wani kwa wewe
abana ariko ngabo kana kwanda kinga kibiriki minute yetu soma soma kiminute yetu skuli ya gari charia kama ni lakini na wale batebe kwetu wenyewe nakata bwana mungu rali kutoka sanga ekelena ariko kichukura bili kana ni ole moko hiyo ni mingi hiyo inananga ingawa huwa hiyo alikuwa anapata ichuru naona ariko ile chukura na itile utatiri watu wanakurwa kama watu yangu bwana toka balani kama ni times 10 unero hizo kana kama watu yasenge ndio kutuanga kwa kinga na kiogo tatu na kioro ndio kuona takara hapa tukata tu mmoja kama hiyo ndio nataka tukapea matukata tu ndio wala sikiake na hiyo mara mmoja kuchukura mmoja baya ndio mmoja kuchukura kama hizo ndio wakati agenda kama masani ndio pinje katana ndio kana na ile unasema kwa mheshimiwa hiyo kali yako naelewana tena bwana lilitaka komara kana ile wasola kiwe ole kinje hapo na metamangana moto milare mugwate sie atabwati siri na abemu ya takonyara atabwati siri ikakubwati sogoma nyagokona abantu bamito nabasabira amaya abantu bamu aboki ogyambe nayo wasigara omaite kaseito igana ringi namba 3 bamura bamito babere bagakuwa banene bono rero nito manene nguru naye bono uruja banene banyakagenda bakire teta baleta amo abatongo kubikiria masabo ubo ngai nibo basuri elindo muchiyo ogenderera buna fanyore bia mana sawa ntegera akwano tuya tabala kubaro magana tayo sarika walimo sibo gambiga ibaje wana bara buri yo gambika rogeni tugwalwa ukabu gosana nore gitore nunde injuba yoze gajwaze ita abatorwa wana gambi ndababu akaye injuba de kwa ngo tanto kwa takanzo tomo ko mosega utago to to ngana bawo jabala bibaya na kiwa mabala bali barenge kuba ko wala na le wote wa biyo mona mona shiwo mona ugo tanwala awa ko ko kwa ne bawo na bale wo kwa na ya bona mtazana biyo mona mshiniwa jema seyan korokwa mwabo umuro shiramu muronari enga tayatola se familia ye naende walwatero binabamura musikane n'umuntu yo utuwari umucyonero uri buto mumuro wone muyibwane mubwatirane ndio tole kuwarongira kini bwana aina harakuru babo umuro rio yalia ya jituwa kabwana mambia kare yazi atangaze ye sabitesemi agante yumo akataka moke yazi atangaze n'itaje kumuri gitenge n'utunga babambi n'ubwarimu nguru wanane nguru wanane ikamatero n'ijimpe mesa wanda utuwe kanane ko rutero yendeki ora mu ruterete yagange gusabya liyeta akabo umuntu muya ore mu itobere mu mukwanira kaise ro bwana atakera none ikigo kindebe bandi yagoto ataraji gukora ya biyo ndo ndandeya ataraji gukora mwana nalo yana de ko abo mu kimu asedi kiwe ile bali yawe agatoka bwate byatemeke mwana nalo na yaje tunarema abantu mwana mu murundi tunakari na irubi uyukerayo kabona arayeto utatija abantu abaminto bakora kwa inyundo yito kuri kuzavu abantu kwa chama noe
kende twarwaniamo ore nyawo chume wewe tusinye ngimbia tusinye kerenge tata gambe ya taikumi omayego rombi mo ngasara renda mbia mo alame to kwa tala ismua wala buri tikura na warangu wadi kwa tiana abo ndo kabu ya ya nabo kuma tala ismua kwa wala kabu rewa ni takarana usa mo to tibra sa familia ye kanya ale mo ne kanga ni no ina ba ile ba wala uso kala rende panyo ngori mbia mo wana kwa wala mbia mo sana Mesimo sawa wani ndio mesimo kila ya sana tanga ya yemo waka Ntorobo yana nchini ndio ndio ya kwa ya pora sita ndio ya Ntorobo amene omenya erena wana gaerena ni siku abama toto salamu kimo waka Ntorobo ndio ana mangu mabako ya Ntorobo Nchene rendu chanso leki kirasi kana namba la seven goti yanga umali mutoro mwako ya sawa senia nato na kubika antano umwako rengomi iwa si family pole chiri chingaki yendokera itinalo kwa na abuli chukura muzimu wa kambu wanke iwe na oturano enale kuma sabali ndini lakini ntumbira ayiro musini wala rekora amo musini ekenyoro no mutakapokurwa amma yana sibiye abana mbara abagwa ko bekonsa yambagwa tibayibuli abande gukia taratura kawancha kalban kubasikiye musini utari uyancha mo kunyira musuna paka na no montazini atano ya ikiramo nare kubasara yabo abantu Indo ekero kerusia sobo takana maso oyo nto kerekyo trakora kingi egiya kabiri nubwo ine kitari ya chapo mwa kungeri iba kitara ikana sumo ka province ngi ni kugira na waizanza ka yomo kana gecha ukarusia mote kareto gutakarucha tuye ni kitari Ndiamana. Lakini redi barori ya kitabu ya ndoro usukuru yeye. Okorera latuwa kelele. Ndiamana. Iyo tuwa dale abu ndiamana kumana ile itale usukuru kwa lande ndiare emizombi ya ndoro ya kwa matukonsi. Wao kutaka kwa karaza. Mwezi ndiamana soda ngaliwa. Kwa hivyo watu wanaona msina wale wa work kirewe wacha abakwana nyina limo njo kwana ngo kurucho uma turucha sawo to bali kutoka rucho umandara kwana yale ni family kwa njo ngo kurucho na work wa yeye ndoto ngiwe ni usiku mmoja kama hiyo nje gara ko abantu wala wande hiyo kurucha ya kwa sawa ndio tuza tutu nkiwa da kwa yawa watu wange mmoja kama hawa mtu kwa yasiyo na tutu kwa kwana na wale tunaanza aranga sotoka ndiko walikuwa wanaishi abantu tukotoka kia police secretary kile department lakini ina mtu mmoja kwa sababu yana fahamu na kwa wale kanisa kuna mwingine aliona hii ni swala la kama wasi kama ndio ndio kwa hao wote wanao tauna ndio kwa na wote una kuna ni yaasi da siku nini mmoja mmoja na wale watu wako wale kama hivi chane moja kwa hiyo kwa hiyo ndio kama ndio kwa
Iseta mirele iseke nyoro atewanga motoro. Ibaraji akabure neya Professor Daniel Yatambo Nana Awandama Napole Ayo Jose family na seke nyoro na ro sawanso me message jambo mera. Ndio moyo. My fellow mourners, poleni sana. The family of the late Omolambi, Senior Assistant Chief Ntorobo, wife, children, grandchildren, brothers, sisters, friends, and relatives. We have lost one of the great pillar, Kisii, in our community. I have known Omolambi Ntorobo as a teacher who taught me at Guatemala, and later assistant chief in our community. Agara achete mundu, kira kutarea wana wae, na wabu wae, na nyalitoa kuwatara Daniel, yani manya sote, yawana hawi kiungo, kiuko wapo ane, Isaiah 41, verse 10, gawa tuhanga, fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Nanjina ni kwa teye family pole. Nani kwa mese kuhunga kamo. Dekuru. Nani kwa mese kuhunga kamo. Dekuru ala Korinto. Ala Tangani 15:26. Yote hana adui wa mwisho atakaye papirishwa ni mauti. Yanya sana alikuwa lako ba awale mune chinguru ngakie yawobe ndoramo yakunyama sabira nama ya wale. Ndio ngoli mutumande sisi mba. Watu simu ende ase direnga. Lara atumuru bukunyoru numa. Yeye gajo. Awa shuri awa mendemba awa abori kwa mpi. Kwa kuna wakati wa umo shuri umo ndio kwa na kwa barua wote wale wote ndio mpi kwa nini. Okay. Ya awa mpi awa msende tamu hapa na tumete ndio hapo kwa karibu. Pia mimi mheshimiwa kutoka Ntorobo la ase awa mbelesaji wa minto mwacha kwa pole mwarule chise mo awao pole sana waka Joseph Ntorobo ralire ganso metie karali ngo mwalimu woti na abanye china kimwacha akakulia magana ye ngakita ikaibiri joka yana tu mwaka Ntorobo ganso metuoti na ende karona kura na cha kemere mwaka bu musani one iyo na sili musani Monoke ngima omugakore ngibwe sira sedi ngolije tukia wati abantu mwaru chinse mwenye chinse ende kumuhuka na watigere nkelinga tigango tutamurinya sai kabisa ngo koronaru na irobi nami yoka nga igesani isimama tangani nari ngo koronaiko naro ligintu kia machikongo kiate abantu bari gutunena ogotera kwabekwa ibica yako yani bono na ifuna na ale makabisa na ranga inere tabia tutakire kwega amatanga bocha buchirosio kyagaranto ku aligo tware tachi amatero tware tingene ya nyasaye yale michinkoro amana ya amandi tukuja aikirone sitobotore kurwa atotabura tuanje tokorobo Ejo mwisho kwa mafuta ili ntona kubamilie oko ovende abantu ovende soko moko komosio ali se county na lero kuri machieso iho na ye karogocha bateja bante kene ngizinde bikoyi akinga to ne kuna kali mwana mange abateje ngizinde bikoyi ebinde mwana ale soko nara ngatigere ngana ya mwana ngana ki aikorama ya enseyengo tatore engakia itoe kerego ika abantu baitibuna bacha kurira mwaka Ntorobo esinita korepeki
amaya yakuna gusikia motoko yakuna gukwana mwana amangi aikorera amaya bia mu sana yabo basi ndio tisa umutwesha huyo kuabrisha umempio tumando ngayaro yabo yango yabo umesimu wetu bwana msaga anashimwa watu wa Tigwa abagambi abalimba banene n'abakena bakona metera sama tandabu yanule tungekuwa na sama utangu mtosi fati ile mtayande walaminka Ntorobo bari kwatamoke umesimu wetu mando ko ni watu makurobi onte nata gituwe tena rekaniti warama bato mali atu mero chigari nara ito pasi wale bakora da uru tumata ari kole baba chakomro bandera wana kirisi na ndio tumero siringi 2500 ndio rasi family oba teipole ina dingwa ni nana yamba ila iyo family ila bora kutola kantori orali akira tuta ya ama mariwo atoko akari mkutano na ini orali saidi ya muri tele family ali kwa nayo kutoanjwa erena watu wana wana sababu kasa wala asingi nje ngwa pasi basi yote tu alama ndio kama yake na chukura wana sababu kasa wala na erena kushika tuko pole ni familia yao ndio maana nako kwa mwendeleo na kama sisi kufuru 500 kuanzia wewe alafu baada kama wote nani wao ndio mtoto alisema na sisi ndio mmoja onte binga mbato pole na to wote akini mkutano mmoja ndio watu wamemwaribu na ndio wataipole echiada alisema na cheki na ngate binga chiga kichekiro leo chukulia bonus ni tubuyo wala na abagata kana pia na kwa cheki ndio ndio na kama ndio cheki cheki wada chukura cheki direct na kama vipindi vya kabila vya msingi thank you wako enjoy the tuwazakira kiba wacha ajaje shida karu kama una mpato uje ikakanga ele kila hapo mangara ele hiyo ile pale kwa baba ndio kwa pole sana Ntorobo na Ntorobo bana omwana ndio kwa sana omwana ndio kwa sana para hapo ndio ale sababu sikuwa yale kwa matara chote matara la Amerika lakini ndio ndio kwa ya sisi ndio kwa ndio familia ya pole ya bila mwana heka wagewanza eka tegewanza watu wamende na wanda wote ndio bala naende ase kitare utwale tusinge milioni 2 kwa kwa njerasi ila yitu alafu maana ande atake wao kwa kwa kitare ndio wao wao kwa njerasi na yesu kwa wao na kwa tete wewe ase kadesi faraja ya wao watu kibala wao msikiri milioni abantu moto moja za wizi wala kijiwa nserasi igana ba mende kwa kwa na bebe kan sara jakile mata jile igana na baba ya tusabana igaze ito igana azikole na mara wao ndio ya bwana ni sasa ndio igana I've already released one. You guys, where did we take the drone? No, for what? Eh? Apa kau lega namanya?
Betul natuansi baru kita sebentar teman. Semua sote.
Siwataki hapo mbele nyinyi. Ayo mongina. Iya buat aku tenau. Hao sio Wakatoliki. Wakatoliki wanajua hakuna utukufu wakati wa mazishi. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Tujalie kwa wema wako ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Joseph Obongo aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Sama wito tangan yang aku letak kemo bani saya 25:6-9. Omo nene okwari gania omo yega. Aiga ase ege tunwa eke omo nene kwe meganda naro iseire abantu bebisa kubionsi omo yega kwe bito ebinoru. Omo yega kwe difai engira mono. Omoyega kwebinto ebinoru bisire emeseto na edifai engia ekonomoire aiga ase egetumu eke omonene nasarie na korusia egietubo betubete abantu bonsi egietubo ekyo keramboire igoro yebisaku byonsi. Omonene Nyasaye nasirie amakweli goika kare na kare natinye amariga korwa ase amaiso y'abantu bonsi nasirie ogochayo kw'abantu baye korwa ase ense yonsi nabo omonene atebire ase rituko eryo batebe iga rora oyo nere Nyasaye oito oyo nere twakaganyire elinde anyare gototoria oyo nere omonene twakaganyire tigatoboke na gucenga ekiagera otorentere ogotorika ogosoma obutang'ania abakristo. Gracias. Saya beres musuh apa tu? Tidak ada. Ini. Iya mau. Buka. Sabarumi. Sana isatto, meronge veri sana isatto kuika meronge tatto. Nacho amayere na Nyasaye ni yago korama nganosi
ama Maria barangeriwe asomurubere oye naki Maria manete kurwa kare akabachora kurwa kare barangi barenganiwe umuwika we mwana oye erindere ame mutangi wabamwa abari achorete kurwa kare abu akabarangirira boigo nabaria arangiretie abu akaba uronde boigo nabaria aturonde akaba owanene boigo numarere saa totere na soka tojiwa Mungu waganaiwe Injili mtakatifu ilikile na Mathayo mtakatifu. Soma Mathayo 25. Asikinga ketyo Yesu agatebya ababwatu bake murutu bw'igoro nigo kumweka ke ikomina abakoleti kitati bagasoka kutia kumuruta umunyo Oboroti bw'igoro nigo mugwekani n'abaiseke 10. Oboroti bw'igoro nigo mugwekani n'abaiseke 10 babugore kitaya cyabo bagasoka ku muruto tumunyomi batana se barabuko barenga bariri abatana bangaini nakara bariya bariri bari mu kitaya cyabo kibachimo kinamabuta korende bariya abangaini bakayimo kyamabuta sebinto byabo amone kitaya cyabo ekero munyomi atobana bota barasundo kabonsi bakarara korende botuko gati ekabebe turi igereya umunyomi oyo soka mu murotote yabaisike bari bonse bakayimoka bakarosita cyabo bariyo bari bagateba y'abangayi watarera amaguta ayino kegera kitaje cyarimire korendo bariyo bangayi bakabayero netayibo tako naragutwesa na ito na ino twensi niyo magana mwibora skatona nakarabati ko yanda kugora munyonya gacana bari begetange bagasoa amone nera asumuyero bwenyangi ngesiye gasiyekwa naende nyuma yaje bari abeseke bande bagacha bakuro monene toigorere korenda akabayero nezake na abatebi timba manyetime asigorenda kegera tumuma etiri tukononya nesa Evangelii ya Kristo sasa naomba mahali huko karibu wana ni msichana gani huyu ambao ni kuna wasichana 5 werevu wenye busara na kuna wasichana 5 wapumbavu. Awaisiki 5 abangaini na awaisiki 5 abali chintu kiko bono tena abantu bako bwa ni wete na wata kirani ko watire
Kwa sababu nitaongea kwa muda mrefu, wale mmesimama naomba mketi. Lakini kama unaweza simama mpaka nimalize hakuna shida. Simama. Hapa ni hivi ya mwezi. Sasa ndio nechinga kikosi. Ana kama babu wa makanga. Sasa ndio mwali. Ana kwa makanga yote mwili wao. Sasa ndio ya. Ana kwa mwali. Sasa ndio ya. Ana kama kusura na nyomba. Sasa ndio ya. Sasa ndio ya. Chinga kikosi. Naone chingia. Naone chinga kichimbe. Naone kerembrego kwa. Naone kama nyurire. Yes, sasa ndio chinga kikosi. Wewe Mungu ni mwema hata wakati Joseph amekufa. Mungu ni mwema. Hata wakati watu wanazaliwa leo, Mungu ni mwema. Kwa hivyo nawaomba msamaha kwa kuchelewa. Nilichelewa kwa sababu niliamua nichelewe. Ili wale ambao wangependa kuongea waongee. Misa inastahili kuwa saa 6. Na bali mpaka saa 8. Anaro utaka kwenda nguo. Kama aliwa naro usama kama ngwano njia anapoera chama. Lero neli tukoli nene number 1. Itukoli nene ikoro kumwa epatide ya Bikira Maria. Twachire komweni Joseph asili tukoli nene. Bikira Maria kera kuiburu kurasenda ya Ana na Joakim. Acha kwa wenjera yuko toro kwa abantu bonse. Joseph nere akoiburwa. Urwase kumugwensenye ukiasinya sai. Usikegi sore kamba nani. Daroni tukeli na ya Bikira Maria. Wetrase chinguru choma mtakatifu. Nyasaye otoile kugesongo. Sorage ndasinya sai. Anero gara machoku. Ombaki akaire emere. Bakare ndasinya sai. Mugana. Asiri tukeli gari na ya Bikira Maria tokomberana. Ase family ya Joseph. Lina yartuna musavera yana alkoibor wachase oboro twanya sa. Ase bari mwa amenyira sense yega ase myake yega mwaralile marem mwa tali nera ase kinyoleke na ase kiriseke na ase chitumuya chei oruliri mwalengi chuni mpaka unamwate most holy trinity. Mwaralile munanga kora buja na kuna mwanya bantu kunare batere. Ase gokumenera ase okumusabira ati mukeno mare. No gusabire familia yaye baka Nyasaye ugatigire nani Nyasaye tabaruchi. Naki twata Nyasaye ngarumya manekera abayibuli baitu bagukwa. Nyasaye atwendera kobumuya manekera abana baitu bagukwa. Nyasaye tabigo tekobumuya nesa ulitubwata makomwa family chaito. Nyasaye nwala mnaitwa stinga kyonse. Nwandi litorualete. Kwa hivyo kwa familia leo ndio siku yenu. Happy day ya baba yenu, ya babu yenu. Siku ambayo mnafanya sherehe ya mwisho. Na mnastahili kuifanya kwa utulivu na kwa furaha ile ya imani kama Wakristo. Kama binadamu tunahuzunika. Kuna maana watu na watu huko hivyo. Lakini muna Wakristo walipokwa kwa semeni. Ngabuguma kwesele gatari abo kwerera. Nane kuibo bitoro kya suku mabondo borobo ya. Kuna Bikira Maria akuibo lero ko cha sense. Na Nyasaye amana kama chora. Kwa wale ambao sio wa Katoliki, ambao waelewe juu ya mama mtakatifu wa Mungu. Historia yake inaanza leo. Kupitia kwa tumbo ya wazazi wake ambaye ni Ana na Joakim. Mungu alimteua tangu mwanzo wa ulimwengu katika mafikira yake
Mungu alimuumba jinsi alivyomuumba Joseph. Nyasaye atoleka Bikira Maria kale ase birengera libyaye na akalingo gwetera ase Bikira Maria mwana bantu banyoro guturiwa. Vivyo hivyo na baba yenu huyo ambaye amelala hapa, babu yenu Mungu alimuumba kwa mafikira yake kitambo kabla ataingia katika tumbo. Kana atara swasenda yaba hiyo libaya. Nyasaye agwatu muroberio yeko mapema. Akamachora ngo gwetera ase umugaka. Abantu bayigorwe, abantu basomiwe, abantu borokererwe nchera yoko mmanyasaye. Kwa hivyo huyu mama wa Mungu ambaye ni Bikira Maria, Mungu alimteua akazaliwa bila doa ya dhambi. Alizaliwa akiwa msafi, akiwa mweupe, akiwa mtakatifu. Ndio maana Mungu angeingia katika maisha ya mtu ambaye ni mchafu. Vile tunavyofundishwa, Bikira Maria alizaliwa without the original sin. Ila ambayo tunazaliwa sisi sote kwa sababu ya Adamu na Hawa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu alikuwa amemchagua. Na akasema kilicho kitakatifu kitaingia ndani yako. Na kila ambacho utazaa ni kitakatifu na kitaitwa mwana wa Mungu. Na yeye atakuwa Mungu na kupitia kwake watu wote wataokolewa. Utampa jina lake Yesu. Maana yake Savior. Na jina lingine ambalo tulisikia katika Agano la Kale, jinsi tulivyosoma masomo ya misa ya leo asubuhi, ataitwa Emmanuel. Maana yake Mungu pamoja nasi. Kwamba Mungu ameamua kuja kukaa na watu wake. Kwa hivyo katika sherehe hii ya mama mtakatifu wa Mungu, kwa familia, wala ambao ni Wakatoliki, ambao mko na hiyo imani, ase balimwe familia mugato kuyena kwa eklezia yetu Katoliki. Tatu mino lero, sokoro eno lero, akuiburu gochiase oboguma oboyia, akurukurwa senda yenseyi. Una Bikira Maria rota senda yaba ibuli babo, agaichaka bekerero. Wetera ase Nyasaye akokwa n'abantu baye bonse. Tatu mino, sokoro eno anaenda kwa Mungu ili awe mtakatifu jinsi tunavyojifundisha kama Wakristo. Nne kimoja soma hilo wende mwata soma na kina bacheche. 1 Corinthians chapter 15 uru verse 12. Bahe tutarasta especially mwangu kono kwa tutabwati okwegena ngekera abantu bakure kono kurasa makweli. Onyo tukwati okwegena if we don't have faith nga okubo bakure koro yeri tikipo de timoko ngane tiabuka yeri matera mo terega mizeri fata ta kabasomara wabane yabuka yeri ke mwanza ngafata ta kosomi mizene kiabuka yani ge jiso kwasali kukuwo wikaraza na matangole gono ikiabuka. Lakini kwa sababu Kristo alifufuka, wala ambao wanaitwa Wakristo, wala ambao wanafuata nyayo za Yesu kama baba yenu, na yeye atafanywa vivyo hivyo jinsi Kristo alivyofanywa. Ingasiri tukuliale ase fami number 1. Na kiaba kusiba kutanga ki obororo ngwangu wa ya mategasi yae noko nakuwe wese muna wakuiga oranga yondo sibe koporo kujimwinoera lanchi iwe nonjale oboro na obwabo igasi yetu koko chana bosego alafu tunaenda. Lakini kwa sababu ya imani yenu mkumbuke ya kwamba Kristo alifufuka, na kwa sababu baba yenu alikuwa Mkristo na mliona akishiriki katika njia ya Kikristo na mliona akishiriki katika maisha ya sakramenti, Yesu Kristo akatabanga abala abaye tako batubutaisiko oso mwaka bene kitwatemu Nyasaye abakora maya na bali boko bamwanchete Nyasaye tutongere Nyasaye tutongete
omumanye okumumanya okoleki ekero kwa manjiro okoleki umwereri Nyasaye okora maya na bali boka bamwanjite ona tumwanjite Nyasaye ekuna wakombule ekero kora bamino baokorwa mana Nyasaye teokombule nesa guri tumwanjite Nyasaye ekero kora abamino bagusinibwa don't complain Nyasaye agokora amaya na bali bamwanjite yule wa kwanza alifanya alimtendea mema ni Bikira Maria ambaye tunasherehekea siku ya leo na yule ambaye amemtendea mema ni mzee akamuumba kwa mfano wake akawa mwanadamu akamkomboa kupitia kwa maji akawa mtoto wake kwa ubatizo akamkomboa kupitia kwa damu yake wakati alianza kushiriki sakramenti akamtumikia akamwere weterase familia weterase kenyoro weterase kerisia mpaka akawa umugambi wino ni kwa sababu Mungu alimpenda na akambariki katika familia yake. Mumesoma historia aliposikia atiwezi akaline ndege akagenda Kororo. Tumusifu Yesu Kristo. Nyasaye akokolera maya bali bamwanjite na Bikira Maria alifanywa nini? Wale ambao wanampenda anawateua anawachaua anawaweka kando tangu kuumbwa kwa ulimwengu kwa sababu hapo na mpango na wao. Nyasaye akototora mapema watu yabanga esa ulikuwa ng'anchire ayege asingo tokwane esa ulikuwa nyangire esa ulikuwa ngire wategerera esa ulikuwa ngire kogende kerisia esa ulikuwa tenga yuko batistu no musoyo uko batistu na fato ucho watu kabera asengenge Nyasaye na wao kurige liwe no gusumai ayo kota mimi ni Mkatoliki damu mimi ni mtie damu mimi ni mwesikie damu kwa maneno lakini kwa vitendo uko mbali na muumba wako. Nyasaye akora maya na bali bamwanjite bamumanyete bamwanjite bakumwereria asiki family cyabo na asemeremeri abayire bakora ekero ogoto kwanyora nga otongete orarigere neki no mumayete Nyasaye no mwajete Nyasaye omwera yori Nyasaye neki okumanya Nyasaye okumanya Nyasaye wetera so mwikaranse nere kama leo unastahili kumjua Mungu kupitia kwa familia hii ambao wanaomboleza aba Kristo abakwirwa muna mwachire kiri umuntu okire saguri eitamanyete omugaka usamanyete monginoye usamanyete umwana oyoyo usamanyete umuchokoroye na kijakoleka unamjua Mungu kupitia kwa hawa ambao tunaishi na wao. Yohana na baba tanaki ando bari bakumene lingamba mwanjite Nyasaye lakini oyibeka umukaranze nere umwanjite wese kurigeriga banyoro umuntu wese amayago no mubisogo onto kongero orogo se no mubisogo olega ogo koro mutuba nanu ndikugoja lakini esa kulima tu mubisogo ekaro kwita kwa banga to wikaraza kwa marasa wata ono almuna yangena ni karata makolera. Kwa hivyo wale ambao wameteuliwa na Mungu wanachaguliwa na Mungu wanapewa nafasi ya njia ya kipekee. Ase familia tukio mwalio leo mko ni Nyasaye ngambi ya mama mnastahili kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Huwa nawafundisha Wakristo wote hivyo wale ambao mko na imani siku kama ya leo tangu siku ile baba yenu alikufa ni siku ya kumshukuru Mungu. Yani vitu ni vingi biragere mutigikorera mwene ni Nyasaye ngambi ya mama manya namba 1 akabayibora akabarera akabakinya mukarora kwa wekerugo Yesu atari abantu bose bako babasabuki atari abantu bose bako babachi atari abantu bose bako rozeri buchikobi atari abantu bose bako tigeruru biro kubaikaranza tato mino
aseke mureke nere Nyasaye aetelivaga. Mnastahili kumshukuru Mungu, alafu mumuombe Mungu ili na nyinyi mufuate nyayo chinjira chiri chingi jaga tumino cha sokoro yaino. Hii ni siku mnastahili kuandaa karamu, sherehe ya shukurani wale Nyasaye ng'ambi ya mwana. Lakini Wakristo wengi huwa tunalia, tukalia, tukaanza kujuta, tukaanza kumlaani hata Mungu kwa sababu mmoja wetu amekufa. Yesu Kristo akatabanga timui chana singoro chaino nabagatabi kurase Yohana munyegene na mumwegene onye taibo ngarora chiru munchiro inare kubatebya chiru munchiro chinyinge mwese nyumba ya tata rumu ya tose bunero oya nane moroseri rumu nchemuyi. Yesu ajitaka matainga kama injo akamata kama injo Joseph akamubwa bamenye na ile miaka yansi aralia igoro unaliye mani ya iteka kuunga kama onjo kaiko kamubwa timbakala yaro igano ule bamenye kana ile miaka yansi mutyoyo na agosusura na akauna akale akamutuma hapo mitogara kamuho unalini twarangire tugwe tutalikwira na maega Nyasaye na baba parai. Nilimwambia wakati mama yangu alikufa nikiwa Kibirigo. Tulikuwa na ile kiage. Ile iko na mdomo mmoja. Kara chibando changu samu. Ilikuwa kalemele chie siku hizi olomo ko na rwonjo re rwabe no bwingi. Ega obosile ko rwa nyoro ro bago no mui. Amale mavera manyera. Wakati wa mafuno chibando cha twanda kwa sa mara twabeka chibando ise bano chiriko tujikia lechingima chiko we kunise chero suwa manyanyuri ya chero suwa masaba aliaro wanya bango kwanya tereriga wamana ko yoto jikia nanda chibando chuka chiko swati ya chiri spotless according to my mother. Yani eba ande ndabuse etabwa kindi o kurtegaro na arone yatara ke practice ban abate stand up itaro ko chikia ke neiran wati kunyeri ibande neosi ebongire bainde neosi ekora kamne bate mbo use ya undire ekobe bukana that korose riwotiagi chiwando chire straight na chibana kiagi ne kiaki na sana na mukire igo onye tuli straight onya sai to gotacha onye tumumanye Nyasaye tumwanje turukumwereri au kaingia kwake igo ubongire okorusugo obe kukando orose ruwotiagi notiagi gotoka mwa saitani otiagi na somorero kare na karoro mara ya batego cha somorero yu mbali totali kwereri tumumanye Nyasaye twanga kumwanja twanga kumwereri. Yani Nyasaye akweta awana, Nyasaye akweta imani, Nyasaye akweta madam ulistraight kwanga kumwere. Aye kwa uruti yake. Aye ubongire. Umusibi Yesu Kristo. Kwa Nyasaye akwaira awana, na abana baitire kenyoro. Mara yukura bangana kwere. Abana bawo saba murumi. Garo oteke tukoro kwa mkombozi. Kuchuma murumino abana babo mbarage na college bamu murumino matakere banda college mara bikorera college chali tipigin yes abana ina mara chali keteke nyole oh numu na chali keteke ngokora konya kina no kora mkombozi Yesu obungoma Yesu osengenge Altogo chaka kwereri ase astwa chakire no Yesu Kristo chakire ta Nazareth aja sare retu ekarwa ale to matagerera akabatenga mwaro na atemire
Anya muangire kana watu wa mataifa wapokee hayo mambo. Mumeona hata familia wazazi wanajaribu, mtoto anakataa, anaanza kuingia kwa chama cha Wachakoya. Umwana utakunya sora asumuchulia abantu boboete, asumuchulia abantu boboete. Umwana obe kanongino mpaka tato mwabu gweni atane kiri gintu no kira apoi ane nege kanda no kira ane no kima no bora ane no kibesa no tira ane no chigali no tira nkikia kubora ala mtoto anaamua ono genda konyo mwana mumuromi ate ko mubugore kiegoti uminya kugotia isentemis kera esimia tirenga injera tologota kwa minya kuwaji kumugole diego kwa sababu ulikataa kumtumikia Mungu kupitia kwa wazazi wako. Asige tunuekeyo muga korosa liwo moyega nige tunuekeyo asoga samugo tangani na asinya saya atachori tobende katika mlima huo ni mbinguni, mahali kila mmoja wetu amealikwa. Bochando tiliparowekana twendega raite nitagetendo lekane ngikobera maega na wana muko ni bro. Katika mlima huu Mungu ameandaa vinono na anatuandalia sisi sote. Katika mlima huu ni ule mlima unaitwa Most Holy Trinity God. Katika mlima huu ni Chuni Parish, ni mahali mnaenda kusali. Katika mlima huu ni katika familia yenu. Nasa nwaba alosaidio muyega. Ako turangiri tuwezi kusangu muyega uyo. Lakini aganda tukwerusa nani. Tuwaswasi kiumbe kikia wesike wali batana baliri. Abantu abayiga bonsi timba aliganetiwe. Wesike bali 10. Nando bonsi timba bwate kitaya. Nando bonsi timba sundogete. Nando bonsi tekarabatu tumba bogete. Yaani kama binadamu sisi sote ni sawa. Lakini kuna kitu Kristo anatuomba tufanye. We need something extra. You need to add value. Katika maisha yako unastahili kuongeza kitu fulani katika maisha yako. Katika familia yenu wewe kama mama unastahili kuwa na mafuta kando na yale ambayo kwa taa. Abantu bano twisa negete n'ebintu biri tobwate. Tutage tugoitera bigari tonora mount extra. Tutage tugoitera bigari oliye school fees iro mane school. Tutage tugoitera bigari otire ko wasenga ngoba na pakya center ho. Tutage tefata ije nyumba. Tutage tabantu baje tumuya mwago. Kwa hivyo tunaalikwa tuwe katika kikundi cha wasichana wale wenye busara. Ona wachira for example kwa nyomi. No ege tata keru kwa chire to. Na kimoya no te kurara makawo. No to ko no ne ba kamente. Ole mo wonta to mina awa kerete. Kuna boro banyara no na bata chio machigo kam kana nyoro tia so kwa bande. Atoko hendo kwa momo chigeto simeke no neli na. Yani unatosheka na yale mafuta tu yako kwa niliambia Wakristo wengine hata kama ni siku mawili unakanya roho kwenye vile tokala kana wewe tungoke ni utii usiwe kana ne nyanya ye waswala telige no urukanina abana bayibuna ndi tuketi ya chenjiri. Sasa wewe ni siku mawili yoko beribwa ile wiki yoko beribwa si utangane kitu fulani. Ukienda kwa kanisa wewe unaketi kwa ile kiti yako. Mungu awe na inu. Asoma yoyo. Ndio asau. Kwa nyamaza tena gana na malambo kulisemi za kwaleki. Yaeli. Watu abanaki liyamona asinya saa. Tutakitikotegera matangazo. Watu kalioka. Komanya tini kia tangazo kirisime. You need to add something more. Ekiagara twese na batugusundu katurale
balitorabaya na balitorababe kitoro no bachigo tubwata iye koro kuma baterere mburi mumura unaweza teresa wanguke lakini ukiamuka kwa sababu ukilala utaacha taa ikiwaka ukiamuka utapata mafuta imesha ndani yuko wate kisura mtie mutungi itaenda tobo nekibali bata yote kitu hata nere bakabata ine kitu vitembera vitari watana kuna watu ambao batatu watana vitu vitari watana bagira abantu betanire bagira abantu baburukanire asiki jumuiya na siba koleme mas family cha vitembera vitari gusanga ndio maana Waswahili walisema kila mtu anabeba msalaba wake mwenyewe ya mauta atari watana mkurwa ayana ayane yenda asaba kwewurera asaba kon mwana mugore itiburi bitule oya ngo chiyabu atano na kwawa iga muna kwaso iga ocho uri baro chiya na roira wa mwae komya ko yosi kigenda aeli alio wona watana kimbona twale na leto igorere it is too late kwa hivyo mnaaliko katika misa hii katika sherehe hii tukumbuke siku ya leo kwamba Bikira Maria vile alizaliwa na kateuliwa kwa sababu alimpenda Mungu na Mungu akamchagua akawa njia ya wokovu wetu sisi. Upendo usipende kitia kwa huyu mwanamke. Vile tunasoma kutoka kwa Biblia. Hata wengine wakasema bala Bikira Maria mwana uminto nole negesio. No mwana olenda yago nale na negesio. Kaidia rulera ngina Nyasaye. Taringa kaiyalo mwa chose kaiyalo ngina Nyasaye ocha kongwani ndio maana tunamuita Bikira Maria mama yetu mama wa kanisa mama wa Mungu mama wa ulimwengu na sisi basi kama wazazi leo tunaitwa tukumbuka hayo mama kwamba Mungu ametuita tumpende ili atendee mema katika maisha yetu igase chinga chinyinge toko twate ko mwere Nyasaye twate ko mwende Nyasaye twate ko mumanya Nyasaye chose urero kurangire asegetege gyasengenge uno mwika asaiga akogotebiga choi ne kyombo kya baisika bangaini yako basa baisika bali abaliri bali kenyorime barawaisa negete n'ibintu biriye kenyoro ngere gasya no kuyeka maru kayikira maru yine are taya ya watereki karo to ba korori korogora aru ko ba tabara mama igiti yasa nga bakalate weno aroma wapae kawa sasa isiku bali katana bali kwanza niliona sijui ni kwa nini wazee wa kunywa hiyo kitu wanafungua shati alafu wanakaa mukasuli usaine lingwe to uchemisa kwa abantu bekalasike ayigole pesa lakini mundu na datali ayigole pesa kati ya itu ati uongo taje igolete kale amekaa hapo ati ndio msichana mwenye busara ogelile abana bekenyorokie ino ogelile abasata bekenyorokie ino barenga chocolate bono babere ababaliri imene yabalirire uwasi obalirete agotara negetore esoge tugotagatanga na enda ya kwabu agwamba aikara sali pa bantu bakaragire mu lino era batagete musulugu litoko bwate kiari abantu bagashira umugondo balema bagesa turume kwa tukitenda tukitafuta mafuno era nemetoli bebere wote sasa ni kwa nini sasa wala wana umugondo balema na bale pa huyu mwanamke msichana ambaye ni kutoka Kisii na kwa nyole ndio wakati niliuliza mama mmoja kwa nini mnafanya hivi akasema naoni ni wabali baino nechi changa baba somelati rumo kutara nechi ga mutaketa bana baito na itumba soma abantu banyule chibuze cyo tali ga gota kotia ojiali sokuru seito chicha kia nyuroro inu mokara konyo buze biendito
Itu ni tangi vekile formally vekile ekoyi witi ni wanu witi metungi eya ino wande yekoi ito wanu witi. Kwa hivyo leo, siku ya leo, tunaalikwa wale akina baba ambao tuko katika kikundi cha wasichana wapumbavu turuoro toswase abaisike walipobwata kiseni toswase abakaka balibekenogie tobwata kiseni oyo obwata seni aseni omwabo conclusion asobosa mukuru banchi nimwe mogotara nere who is your friend yankwana uti mother simutarikonda nimwe mogotara nere muntu mogotara nere litukuligima muntu kana wikengima inkia komenta so mwa kwa diare fali wosa a kumainas muntu okuru kumusani ogo ogota mwago kira lituko ojogo kwanye gwikiteri kwera inkia komenta so mwa igoro no mwise ko mungai no mwise ko muri nayo komenta chole ki muntu yakoko ama kompare ba kogera you lose value, you will use your value. N'abantu mbare sugu wabo barago konye waga tumuchugo n'abantu mbare barago konye obuno muchugo abantu mbare baragera osali mirimo bakora obutu n'abantu mbare barakwini college omente ebintu ebingase family yawe abaisike batana bangaini bali bakonya abamwabo bamabare nyasaye abaisike batana baliri bali bakoina abamwabo ibamara nyasaye baba no gotara no muntu tariko gende chumuya ukipata matembea na mtu ambaye aendi misa ekero mwasora samwana okuhambagirania saa histori kimoko gamba onyo musani unuri abana baye bakunyitanga kenyora bali ko genda skulu babeire bawe inkyote getama tokyo kole ekonguruje ndimo kole one kugotara no muntu nero gusura mukaye muruzi akamuruzi muri line mara wana wange tamuruzi nani na amota ne oto na ntu yo mai onye mugotara no muntu ro muntu ya kunyu be chuali injo taru twara tiseni ochore lile ya otigedile onye kugotara no muntu okokorenda yaye yani aragasi nabo kama mine chikonda ndo chingi chire after wakole chikonda what next wachiro wakole akona watole chaye gosikwabu wero muntu sira se choko nanga yuwenta koira ne kugotara no muntu eragasi akora teiga wala waba munengu ko wamuletera ebintu wakora chikonda kwa mwati bya sityozi kwero na kuchinga kwasta nuna kwabu wetemani ya eyibo tele mangana yuko Kristo bono batane kibona inkurali no na ina sa mina batane ki muntu mota nere tanko ene misa amota ale ke Roma incha komenta ase obuya buya familia ino incha kwa musili Yesu Kristo yote na tabanga oga mate wandune pata ata banje bonte gambere mwana pata to neki musani mota nere obali tienda amaina gukire atino to mamba kamara goba birds of the same feathers they will flock together we pocho kokora kabagunere inere conclusion kogotana besika batana bangaini we kocho kobu mungaini kogotana besika batana bali we kocho koba gendo keke umuriri upende usipende Mungu lawe na ini ayande kimola umuntu ndo kuru sina akuru na muranya ilinda bururu na njira nasa tata mu wikema mu tonge nanso na Yesu Kristo mwana wa Mungu wetu Ewe tuna Bikira Maria usura tuna Pausio Pilato Otirimboga tuko chimagombe oro
Urute kurasaba kure urinete gorase karansa sukur kwa Nyasaye tata muwe kigima na nchira somo ya mtakatifu wala mnatongoza kwa sala za waumini mtongee mbele ya altari. Tumusabire Joseph oyo torete ko base kiombo kya baisike batana abangaini aso kwereri kirisia nekenyoro kyeino muno mugambi ino oyo torete ko ba ase kiombo kya baisike batana abangaini aso kusanga so mu masakramento ase kirisia ke takatifu katoliki. Tusabire Joseph oyo gana sarangi kwa sumo bwense yega oyo la toko ena siri tukeli na ya Bikira Maria ekera ibole tugota sense yega na Joseph wekera kuburu kya subo imawo igoro butakwera na saya na ari kumwanta aso yebonye igoro umonguru otoiwe osirine familia yaye obatumere chinguri cyo mu mutagati obakonye butambe libanyara ko baba kristala ya naba mataba ya umonguru otoiwe na tusabere bari bose bamukonyete urwase familia yaye kinyo cyaba basani n'abayiri baye bari bamukonyete kumworo kinjira endonge yakubenda suburo tubanya sai umonguru otoiwe atanya sai do jira sore do wagira ngambo yamuna seka ugo manobo mo ya so waro ntoria wa ko mo kala to radile do saba to ma mare ka wa ona bata tu bana ro tara no muchioye kita to monena zaro to ro mare mbe ko gwana na pare merra yo spera ko kan ta to muya to na ko muya na to zare ko muyega so bo matura se aba gani bai to wacha to ko sora to monena wara na re ko wara ko wa kuira ne family ko kire ngam jamana sibions danya saya wanda kwa baraka ajo swa sabire monguru ko rancho toyu Kepera ni saya ngam jamana so ya buaya awe kire obatara mu ochakira ri tu ko chose wa ale to boy kala tiwa batara mu ko gamba bata ando re goro mana tari bata go gori me karawa ta nga bataka na bare na Paulo nero to tevingo mutaka mugoronge no yokorire myaka maronge tano ya karato kulibere rio mu na bwenkeye na bwe muis na abana bayo muika koda punye bamo buarara asekinga kiare n'abamoya omuguru watoyiwe amakinga tanyasaye wakonga virindu ya mnasiri kwa rinke kwa mama arute niya mata tutori vire kovera vekaransiraro vekachinga kicharero akove kwa sovoina tatutori vire tatutori vire tutori vuanchani tuasintue monene na vira tuoro kere tutangane kere kemo rioto nyare tuoro vuanchani n'abami tubekesha amacyose ku nyomba n'abamate bonse twasabira amakabe n'asengera ya Kristo manguru korancho toiwe watoiwe rero tuamanyire nande toigure ngana sani gaho kora amo nabali bamwanchire nabali bamumanyire nabali bakumwerera family cyabo ery'abanyorera amaya tugusabona ari gutosini twensi abatuwasangira asimisi ntagatifu asumuyega Joseph iliwe turasingure cyo mu mutagatifu tunyara baconi liriri ya butambe na kulikora tunyara ko basikiombe kya baisike bali batana abangaini masoge Maria waichoire ne monguru nale naye wanyorire gesio wa kungulo na Yesu mwana wenda yaona negesio Maria umutakatifu ngina Nyasaye usabere ntuna basaria Mungu ni kimbilio na nguvu ya
waliofiwa kama familia hii ya Joseph. Usikilize sala za kanisa lako tulizotoa kwa ajili yao na sisi na familia zetu, ili hayo yote tuliyokuomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ngakiye sataka yemisa ngosabe chumia yo mutagatifu Justin wale wangu ensemente mbire karata Uwate sadaka kusikia kwa wako. What are you Walikuwa ndani ya Brazil, watakuwa kama ndio kwa ariane ya soko familia, kwa ariane ya soko. Naikora wange familia teremuka. Tunaikiraniamo, magono tu ariane ya soko. Kiongozwa na familia na wao tangana leo sana wao lazima takema hapo bwana na bali tu hapa kwa ni ya tatu sana kutoka kwa rumah yake
togote na twenty aso kwa wesa taka na kirinya saa msoni abo mukora maega ye family aso kwa ujasa ka Amina. Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Joseph Obongo, na kwa kuwa hatutia shaka kwamba mwanao ndiye mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na amwone hakimu mwenye huruma
anayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
ndio mwisho. Eh? Thank you.
Mata satu satu orang pun nak kuat anggur, Masomo kota wasore, mereka masomo kota baru kota kiwau. Ini ada pun main berkerja, cuma cuma kalau pun mana itu sih. Lagu pun orang yang kera Kristo manggu itu. Wana awet Awabariki Mungu Mwenyezi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mutiana marabuti semua antum hari botan mtakatifu ya dia. Wana wapa mkit. Dua kena sal familia. Dalam shot saya tambah syukuran. Allah kemana keruan ngor. Time of to remember down the line. It should be here. Kamera kali ile kwa ngoja. Watu wakiomba hakuna. Familia ya ukambiko wapi? Kai nyuma ya mama yenu. Familia ya Manoti hakuna na familia ya Makira hakuna. Inataka nini hapa? Hawa yuko na sio amuranje. Wote ni family. Pana. Ritariana kwa kutina kwa mkamirambo. Katawa no buti. Gaiwa anda mulo omoigwa bwanko Ntorobo. Atenda pole. Ora mikeliago. Takaria mose oyo. Jambe. Pardon? Mona. Sikiambe kubocha. Bacha kabisari juja. Esta kendo. Asa ninora yo mwawan Ntorobo. Yo sinonari yo mwawan Ntorobo. Ara ni kerubo mo Ntorobo.
Kisii and Ntorobo. Oyo Vincent. Senator Ntorobo o Ntorobo. Liga nyumbani. Damari Sobongo. Oyo Ntorobo. Persamo. Sipora Musgoli. Oyo Ntorobo. Elisa Manot. Benito. Yekoro ko Francis Kamara. Mo iso ko mo so manenu. Oyo Ntorobo ako boatia. Aisa kwa wema, Ntorobo. Akarikira nawe wutu. Rastas Muranga, Oiwoyo. Elisa Mwinga, Oiwoyo. Rastas Muranga, Oiwoyo. Nalijaji, Oiwoyo. Ekimanda, Oiwoyo. Vilipetyo Bongo yenye kanisa. Yesu Kristo. Ndani ndani. Amageza. Wewe tunakwenda Elizabeth Nyaboke. Mwana wa Mungu na Teresa Mimi. Ndiya mano. Familia Ntorobo tigarayo. Vande karanza. Konyora Omugano or Joseph Ntorobo Obongo. But the late retired Assistant Chief Joseph Ntorobo Obongo was born in 1953 at Gotnyango sublocation, Nyamasi B location, Masaba South in Kisii County. He is the son of the late Obongo Miruyo and late Milka Manoti. He was a brother to late Moses, late Gesare, Momanyi, Okiambe, Honorary USA, Elizabeth USA, and Moran. Circumcision. He went through rite of passage in 1963 to join adulthood. Education. The late Joseph started schooling at Ntorobo Primary School and they started ECPE in 1970. He joined Ntorobo High School in 1971 to 1974, where he did his EACE. Profession. The late Joseph started his teaching profession in 1975 until 1992, where he was given a departmental transfer to provincial administration, that is Assistant Chief, until his retirement in 2008. Marriage. He got married to his beloved wife, Helen Kerubo Birika, in 1976. They were blessed with 7 children, namely late Catherine Mongina, Vincent Bob, Winifrida Gesare, Madam Damaris Barongo, Madam Zipporah Osibori, late Rael Bisase, and Isaac Obongo. Spiritual life. He was baptized in 1969 at Ituni Parish and later did his wedding with his beloved wife Helen Kerubo Birika in year 2001. Sickness. He had lived a healthy life until this year 2012
2023, where he developed various complications. He went to seek medical attention in USA, Rank Hospital, St. Catherine Ichuni, and KTRH, where he succumbed to his death on 14th August 2023, while receiving treatment. Dead, he left behind a wife, 5 children, and 11 grandchildren. May Dad rest in peace. Thank you so much. I'm Zipporah Osibori, the last daughter of Joseph Ntorobo. Thank you so much. Maria Justin nende ni muto tumia ubu atakifani kimwabu akamwete abantu n'abange mbako na paranta alamu doande timora agenda kwesirogora elungoli usanga ndokinende atoya ndokwa usanga ngoli alamu ndombara awacha uri chaona yawa lumindo ijangu mo nati Salana tumara jokwana no donji naika jango gwana. Ndio mfano mheshimiwa. Ndio kubolo moyo. Ndio madrasa la Kenya National Union of Teachers kwa masaba. Walimu kama mwanoyo. Mwana wana ndio wana gato mwalimu. Gato mwalimu miaka 17 akawa mwalimu miaka 15. Wana mwalimu mmoja mwalimu. Agenda kwenda kuna barimu asinge njogo sira emelobiri yako mayania ayo minto Joseph Ntorobo wala geredi ama mwese asoro chana ra barimu bacha asoro ngoto bayechingaki ati mutwaje na yara renga nene anat ani bachire function ile bandiga aga roto ameira pora kwa yechingaki yapa na bandu wale na sababu lazima kwa na magane rambi ama ndio mindra kama huko tiga itu juga orang orang dia kalau dia nak ni banyak dia orang dia minta hanya dia tuan beri ada tu jadi lagi mereka chief jika mereka kunci mana tu minta udah ada yang saya jadi sini tu kau ikan kalau kau ini itu anggur yang ada ni mampu akandu gire tori gitu agayaru baru lagi tapi ini mana lagi itu yang tu kau mau berapa anggur atau orang cipara nanti kira masuk itu lagi anggur tu aslinya mungkin itu semua kayak anggur lagi orang lagi tu mah bona bisa yang ada cipara ini Yana itu sekarang ada itu, atau kalau lagi rasa tu, nama ambil itu dari Uca, dan itu kau refuse apa ni? Dari mana? Yana ama yang tu mau tu mau ini ada, guna tu Nairobi ada, guna yang betul nak tu orang nama sini itu. Dan itu nara tu guru ani itu ama, semua itu malu untuk kau. Minto si ini bukan, tu mula mana orang jamu ni. Dia mana aku anak, aku bukan kita nara, bukan lagi. Awal ini pun orang jamu dia mana. Ini, itu lagi mangga terus na, agak tak tahu ada jadi luar ni macam tu luar lah. Jadi luar itu kasan. Ayah ulu mata nara mata ambil apa ni? Ayah mesti abang orang, ayah mesti Alai lah, jual rumah ni. Ayah dia utang lagi ni. Jangan berjauh. Jura anak kita kurang dia. Dia terasa sanggup untuk mana berjuang. Jadi kembali pada kita baca nafas ya kurang dia. Betul. Besar ni.
Watu sasa ndio mtu utawapatia nafasi ya kuongea.
Ora tutegera Kisii na Nyamira. Rongo kwa batore. Oyo ni asalamu alaykum kwa sababu wewe. Yesaya ni kama wewe utasema na bono murangi ya mambo kama wewe utakwera. Kwa na tume kumura ya seriro ba ni musoro. Kumura ya kwa usiani na mala na roho kwa utakwera. Umani tukugosaba umugata Sebo umagogo utakwera sumu zao nawe namo wakuta ni namo yao na kwa na watakatifu wao miaka yonse kaya Kristo Mungu wetu yenye watu wanafanya sawa na kimomo ya otosebo tumekasa mrende waya watu wengi wa kutoka walitokumbuli mbele karibuni kuandamana kwenda makaburi wale wangetia na tukuni kwa Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu japo tumelipokea, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu. Ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendo wetu. Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote Bwana. Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha, japo machozi yatiririka. Tujikaze, hii ni njia kila moja. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, haleluya, tuonane bandarini kule. Kifo kipo popote tulipo, kipo. Tumombe Mungu atulinde, Hakuna ajuaye muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze. Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza, simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha, leo ungeamka shujaa. Kweli tutaona na Mungu akiona. Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba, tuonane bandarini kule, tuonane
tuonane bandarini kule.
bintu byonse bwanjire kwira umugaka kurwase umugwense yega obekira umubero ya samaraba kwira nasa arwete Yesu nero mutangani kubasaba kure twamurule wote Joseph kwa batisi na macha muberogo orenge karne Nyasaye tugusaba ako ubumwa bwa igoro butakwera tugusaba yonse kegera Kristo umonguru ito Joseph neliraba aseriraba kweranire omone nakubuki aserituko yomoelio family members bazakubeka amaraba umongina njo tutanga na kumtafasa family members next watoto popo wako wapi bongo watu kitara Njoo family members sorry Meisha Mongru abe nainwe abatu atenila senyomba twagachero mwaka tonyorobo ko mabwense no gwenge tomate karotogokwa ereto nyale kwariga nebija na gwekora ne asuku gwaito tugusaba yonse kegera Kristo monguru ito asamu tulonse abarinda baseni mwestata n'umwana no mutagatifu amen bano genda no mwana Kristo kisara choko makwabo mugaka kiyelire ndiyamona senesa sasa wala amba tuna kazi hapa tutasonga nyuma na mweka wimbo alafu mwachie wale wanachenga hapa wafanye hiyo shughuli kusanyika hapa kwa ajili yako, tunatoa heshima yetu ya mwisho kwa ajili yako. Umefanya kazi yako na umeikamilisha. Ufurahi, ufurahi milele, milele, milele. Na sasa ndugu, kwa heri, lala penye raha ya milele.
tunapitia, tukishatimiza wajibu nasi tutafuatia, tukaunganike nao watakatifu wa mbinguni. Na sasa ndugu, kwa heri, lala penye raha ya milele. Tunakutolea heshima yetu ya mwisho, wewe ulalapo rafiki. Mungu na agize malaika wake wateremke na wakulaki. Twaomba sana Mwenyezi afute makosa yako, na asikumbuke tena dhambi ya ujana wako. Akuvike taji lako upate uzima milele. Na sasa ndugu, kwa heri, lala penye raha ya milele. Kirikia Nyasaye kwa kiaben. Yo Nyasaye tikabasini asemere mimi ya mwakolira. Nende mwatinde kiroyo minto mwakoyo. Nende tusabere familia yetu yetigera mae. Siri tata tata. Ni mwana ile moyo mtakatifu. Amina wana na baba tata na somo na somo moyo mtakatifu. Wana na baba tata na somo na somo moyo mtakatifu. Tosaro mwana Nyasaye. Bia mana seke ukyomo sombo chose. Na wana twamubekira se oboina sarati moke mbakengaki oraira ni urutu bwao. Gusabire familia yae, gusabira bonzi bali bakolire emirimo emia, ogendere ko baseni botambe, oborokera botambe, endo bainyuri nga mwanya bante twaro taselira, ende no tokuirana. Na inturi tukeri montorare. Na into tigatuyariga ne karora turangeri, anyore toswaso uboti bolibogo. Ona ka tokora, nya saatu sin, na ende bono togende chinga cheito uya ne familia otigara, otigara mwana bo Kristo. Kwa sabira wetera seso Kristo, oyoro motori ito. Mungu abe na intwe. Nya saatu sin ata mwana na moyo mtakatifu. Amina. Saba sen. Ahora colega, ¿no? Mnafanya mikono hivi tu. Maji itatusaidia. Naenda kote saidia. Ndio mmoja wake kisirora. Paroja wange mmoja tu leo. Baada mmoja kanisa. Baada. Wewe kufanya mna kote. Abantu walikotana na. Yuko tano. Moja mara atara na nje mara ni tukere na mama.